polémique avec Kaamelas, Lassanas, Palas et Hélas. En direct sur Color Actualité. Kazipandoni hasisa zile aridonzino zila. Wale mangali heli afanye pozisione ze video za vira. Ketika mhara, wala tingine harara. Ketika mhara. Wala tingie hamaba Umra wa kina umara Wahuru njema bishara Umra wa kina umara Wahuru njema bishara Waini janta yantiwa Waalaikum salam Mariama Muhammadi Nasaha ya ramia Urhuza utulia Waalaikum salam La madina shikati Mes frères et sœurs, que je vous aime, grâce à Allah, vraiment je vous aime. Et quel magnifique de heureux, quel magnifique de soumis. Jawara Mamadou, wa alaykoum salam. Bisukuti kaimati alayhi chai asubuhi mdabonyo. Wa alaykum salam met nabi. Bisukuti kaimati alayhi chai asubuhi mdabonyo. Manachuha wende shioni wende wasome zahiru. Wa alaykum salam mariali. Le dunia kamili. Utsinale utsinale. Juhana tasi wende shioni. Bisukuti kaimati alayhi chai. Asubuhim dabanyo, bisukuti kaimati alayhi chai.
asubuhi mdabwayo mama baba mtaje mbaba mchomba juse mwana na kasi yende shione ya some yesa diri ya chue yesa dunia na akhira uchi mwanti halala ya mwana hasi uha mjuse na kasi yende iskutika imate alaihi chai asubuhi mdabwayo asubuhi mdabwayo alaihi chai asubuhi mdabwayo biskuti kaimati alaihi chai asubuhi mdabwayo ayafujaya yalifujaya yegese kasida rijo harima yeze nuveli mafundi yalokimizisa kasida abasayino rinjimu harima ze nuveli wa nuveli ze nuveli ze nuveli C'est polémique. Wangalizi watukufu wahekumora actualité mjiunda wa harma zitana tsaza ya dunia. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuchucha ilia ikomala ni mjiunda wa hanyo tipia. Na nyina muwano no ranyire zifamiza hanyo bi idhnillahi al-karim. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nyitengo ikao mwende na urirezi salamu hoji mlifuhanyu nwajori rea ubuharini nwajori rea bande ikawo retimizi karjube reshea rimambie ni kheri na baraka uwanyu juu nyotipia usikuwa leo usiku wa mfumtanu tarehe 22 ya mwezi wa me ya likio mwaha ziuzili wa 24 ranzido bosane ya njeza dakika mengu minina tsanu wakati kao orita uwarimike nilijeleho lahe polemiki hatu ya hosi kwa leo. Polemiki ya kao Hamadi namna ikao mtanabahi omozi mtukufu wahe khaiji ngoenda unokurubia. Uwandu ikao waparwani Nabi Ibrahim uweji wa hao isangu wa onaze visa za hao. Ya weto maya ya ukaya wa haramie ili wajonde heji isa ikanti na wasaya ikao watinza tomaya hata mpakanda abasa wa ukharu mwakaufu na tomaya uliho dizimali za hao wazinika mmadi wa shaewa wanratuta harimpare mmadi shaewa wafikiruka harishwe istizai rifanyao rijuzo wanru wao ikao wanru wa karibu hakuna mmadi shaewa ikao banunu timza haikaramba mmadi swali shaewa aukaya ejawazi safari yahe enon de famia yahe ibalia shaewa enon de famia yahe ibalia shaewa amma diswali yawo ekagabo andu mzalihani yaho wakaujwa ka duparo asaili muhamadi swali ha wudu wakati kao hakabale jawazi ila kaupashi ya Egypti ya rohe yende harumwa anafrika hula, yende afanya mikiswa hila. Uliho kaha, yende afanya mikiswa wizi hula. Wakati ula kaudua mba yaduteze kiemba, haka ureje ya jia shanje. Jawazil safar, ya balie eshaewa wa madiswali. Uwanahe, walohunu, yode namna ika uopa roenu ndifami yao, shaewa. Shazo kweli, lazima wanruwa wafanya hama yosti zai, paske shaewa wa madzina kiasu ili ya shingazijaa, wafikiru kama banunga rifanya stiza. Ishaka rifanya stiza yata. One seri yela. One seri ye. Rita warimparele zina ikao. Lilo ikao libalia. Haruma. Pasporia. Wohao mpara saidi. Gari kubali yao. Yee hakubali ukayo jipara. Hari Jibril. Shaizo rimambia ni ukaya. Izo zibadili harali. Wakati ikao. Havenushia wakomori. Ukaye mwiti. Ya wenu wakati ya melushia wakomori ukaye mwiti. Aidiye jina umra na sadaka ya lazima sisi riti aminu kari simuti renge mengoni mema jina matukufu Mwenyezi Mungu atukuzua rumahe ya tsaua ukaya haina mruka yofundi wambweza Mwenyezi Mungu wambweza dini waudu wandu wa karibu naye waudu wandu ikao ngwa ukuo wandu edari mwenzi ya kweli rirenge mrubidzi ya zia heji ya zia umra rikubaliru dumpara harifundi. Ba, je dumpara zina jitukufu la daika. Aweka wanruwa umwa onokaba nunga ransuyo. Izoza hao. Hawka iho rendao, hudu mala ni chuka henda,
Rahukumla sonti pia rejue. Chasse singari tsa wao. Ike kartim parele dina la ele daika ku. Yaka urenga jaji degize ili ajinike swifa. Ikamilifu. Na weti mrika uhakamilia. Eze tuabiaza. Ele saidi Muhammadi. Ilo la home jini hao. Wandu wazalwa nae wajua uka. Zadzahe na mbabahe. Wajuha. Shawa mkaza saidi. Ah, mbabi yo sisi. Karauhana. Mana mwishi ya zeka tija waka urungwa banu arumeze vokale zinji shao tuvumbwa saidi saidi yabo ti mastajabu shale shaewa yode non de famia jabo ko hunumanga mru parane non de famia hata ula mbaba ikaude azae mwana wa kweli ele jina ilo lokali aparece haruma ila extra de naissance ya oto ishabu saidi balaba abo kujojua shela bu saidi ba. Ya wabalia l'arrière derrière arrière grand-parent. Donc madisha ewa yoyo pora madisha ewa. Ya wonu ona ukanustizai monesa na alama za ukamadisha ewa arenge mapesa banu akaubeshewa. Ya wonu joka ujambe kana bala madisha ewa bala dzina la ndabo. Ya wona mkubali kama madisha ewa emwidzi wa strategy. Au kaizo hisazi badili ranzi hale yode shatonga wa Komori watukufu eka ireja banu. Rota uwa rame le madi shaewa. Le madi shaewa au shaewa madi swali. Abo zazi isa. Asibabu hindi, sigara jakuba li ukaya ye fundi. Abo karana ujua amba fundi. Mana karana ujua rame fundi rame le mwizi. Ya umakali mama hili difera. Au kamwizi wa mrumbungufu. Fundi wa mrumbungufu. Engar jo ujua rilinza nyise. Mrumbungufu na mrumbungufu. Rimpare hadzina zima. Ayabu ngar jo mparando. Mbungufu fundi. Ay mbungufu mtukufu. Yoke cha heya. Wahea mbungufu au mtukufu. Yabo sisi, karna ujo urenge madzina maili ya uriya melange, mbungufu mtukufu, yu kecha hea. Na mrambie kayo hea. Na rengele zima, ikawde linga naoni mwanadamu esifaya hea. Esifaya madishae kwa ilinga naonae mbungufu. Hatazona ukomo mbungufu wae, habunguha harumaye shahidu wa ihu ikawa zazatu, ujo ulani mdo mbungufu shwema za mwana wa hindi. Etu ya kahenda ya hibio wa hindi. Dubai. Etu ya kahenda hibio wa hindi ya balo wana. Yende dukani ya subutenda hibe zindu za sisa ero. Shawe jibu jibu cash. Yabu habungushia huo mazamonea ya wa hindi. Hale shahidu wa ihu. Shawe mruika uye mbungufu. Obange wako mori watukufu. Haina mrujoka ujabanu. Yarambie hauripara. Nuharibesha uzi mesaj vokali. Kiadabu. Kimastehi, ngari zishi yao, ngari mwishili yao ni, siwa nwa mastehi, ikamdwa ritaha ustehi. Ikamdwa jari para, haunuka ndiba telefoni ya hangu, hanipara kimastehi, ngutia yaonde maelezo zaidi, siro wajibu kimastehi, ankulisi, abu kazi na uheavana. Baade kamba rengeze nongo zangu hizo, uzitamba ze wanduwa ishiye, ya bozo ulingana ne mru, wakati uwe, ukaba nabasa ngasu wakati unruaji. Sheikam nugu tsaho ya juwe, rimambia ni publiquement juzi la salasa, hamtini ya nivano mwono, non de fami, madisha yo. Abo zazuisa. Yabo, haureje, doka ya, wakati unurlunu o, uandrika o, waparani ya Ibrahima, waisangwa ona zila visa za hao. Uwenji isa wandiso tananga, gabu wandu, atampakada basa isa waroha, walo heji mtito shangaya. Wao de premier ika wo roha wao shinda wafanya mezimili ho yabo henda wa mwandu waja wa mwisizoni min hunu faratsa ngasina wandu ikao wasawa roha ngawi wao harumwe shimba dzao mtijo shangai sho wa Komori yabongo ajoka uroha tsi halevanu walo faratsa entre les 30 jawao besela salasa ngujozi tunda nonondo wajoka uroha tsi hale yabo. Au kambe siba leze de Paris, zi prevoye lwa, antro le 3, ne le 4, ye kantwe shele anaye. Jumu anu wajoka uroha, gabu ma victime wa madisha ewa, ikawo hawa dhulumu, ranzi 2022, wanu wao, madisha ewa kawa promete, ukangujoka warambursa, harume tsumu ila, sho anu wao waka ujua kakarna, amini uka madisha ewa, ujoka uparorambi ya kweli usikuzima. Ewa onda wa, limambeni wa uduwa nruika uwacha vanu, wasubuti wa mbezi buho zao.
wasomesi wa Komori ya ukayabanu Komori yohanzo te shemru ya unruwa nimbi na bala harisima isilamu shemru ya unruwa nimbi si hanzari te she uanruwa o na uanruwa bidiri wa kompanyi wa uanruwa bidiri wa sikinie wa uanruwa ikaonge bidio haina mru ikaongu juo mru ya kekaribu na ya makini she shasiro ujaru wa te she ya basi ishode shatonga shazia uanru jana wabako ningoniho madisha yu hadungo wuhadai warenda mabibi hata wasa ya tawa eleza inde mana keze tuzinuka tunjia armwerezo eze tuzinuka tunjia oskwaleo habenuha jana hakavanya publikasyo kangu joka huja ya mbeza eza munduki na na vushe survushe na ula uchafu wa madisha yu ikawa esa zoea ukawa wazaza hatu shadu wazaza hatu ikawa ora hangu wachaoko ha na rodo precise mana barunga bwazata tukao ra kwa chaoko ha wa uharuma haruma mmaingu ya malisha wa ukabalao la mduwa za kweli basi ezedara se afanya ndo wao ndo uchafu akafanya publication hiyo osiku leo halaia halaianze hajata izila zila nyipando zake sababu balange Dubai balange Dubai harike Dubai hata zila nyipando zake shani ukaonge na bahati nguangalio madisha yewa. Ezi nyakati zinu. Gamu mparo. Na mjeba ike YouTube. Mangale video hiyo mkapture. Mreje imbari. Mreje imbari. Omwezi wa Avril. Hule akamba aka Mozambiki. Gamjoenda mwene mangalie. Le picha la ezi nyipano hilo. Gamjo parisa odingo ni mwavo. Ele foto hilo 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 hilo. Shabalange Dubai. Ah, balange ilifu Dubai. Shana mwende mangali harume mir. Hateda ranzidu ya heila. Habule wana nyipandu anjiharuma mna, mna kuluari. Mna kuluari. Na balahari Dubai hadoka haruma. Baba la espasi la fenetro walo mna mvio. Yadungo humtabu sesku ilaka ujaba kana kujoka uberi karto. Leo anjiharuma mna espasi elinu. Hatengo nzidu ya mfu ila radzo ya karo ubeize mfu. Uwanazipandu wa hea. Enyo shele studio ya ndani ya Kamlasi gujo mtinieze jemu yao. Enyo shele studio ya ndani ya Kamlasi gujo teze jemu haka amade na mna ila. Mna espasi ya kamtiti na kautieze ridodi ngonizi hea yao mnungon. Basi enu ujoenda yao na angalie mbago ningoni ya rejei harmoze laivu za madisha yao ujoenda angalie ukabala kweli omahala nika uda chunda o yuhu ya kaya kwa mwambianeze ndabu. Shari mwambia ni kama disha ewa, kanaka ujua henda Dubai. Haka yungu juo, kaka yungu tawa, shangu chodo mwada yani. Ni mwaka amba hariba nu madisha ewa, amba mwujo faranta leve. Isa haja, ivala kweli wala nruwa hengu agenda wa umanai, kamrata zibu iza hanyu baba nu mbwa mdo tuwezi zungu umru baki. Abu waja wadunge live mdo kababu baba nu wako morisa wa mjua nize ukabanu nini tibo uzibahi hata ze hanywa. Eze hanywa za hanyu zishalwa zo hama garaj en fait, zibu hama garaj. Wastahamili mbari bumana hidi mwafanya ibra makati mwafikiri mauna kabanu isa mtuweze nguo. Shaiso pia ritivumbwe ukawanua nasho malisha yuko wa mtambu ya washili wanua nruikawo wa sawala wa khayani. Gebidi wa julo shawiri dingosi. Mana wanua manda wanua luna bids. La shankaya, lilo harumaye zero zozae dunia, la tawa mji, lito ujua kawafu, lito ujua kawanu, wajoka uluwa waiho wafeo tipia. Ikeka subutu hea naangaya bakana mzie, ikiwa duhunda haa maswa, wetaze luja levro wejabanu, weja wetu wanazibui. Wanazibui wanyuwa kwa tufa mapesa. Enge waka ufa mapesa, mbese juka rishini libya malisha wema lene. Shaa maskini, boku kwa tufa tabei, kwa tina tathamani. Shawa nungu watungora mbuwani ukaya, ukabanunye nyuwa nukawo nyote pia samla wa hayani. Hmm? Harita hazini, lazima harita hazini, abo logu hizi. Ha? La shankaya, langa mizuwa za tatu pia joka karita hazini. Harita hazini. Ne hazi haritia, rimbo msharahe. Hawkawalo msharahe, wakatula haraka hunda thawabu. Ne hunda mapesa. Sisi ngari hunda uzi thawabu ya kauzi hunda. Ye harenge maasuyo hatu ngeni nyayo. Ya wizo kweliri hundu hazi. Nibuwe hazi ya madisha ewa. Hawka basa. Hata nyenye wanyi madisha ewa.
gamjo kan malisha wa sangondo no latsa ze pedali malisha wa sala war mu ze kawaida za kupira damu malisha wa isaka kana ge wa utukare mwa mbingu hakawa tujuka ushida liweze mali za wandu shaisa halateka seti tena ge wa utwa mbingu obange sisi ngaruhozwa ninyi efamia malisha wa ngaruhozwa ninyi namkerathi yabo mlonele budzila hanyu mke hule mbulie ya maraia wajitamkwe juma zila haki za kibinadamu zao. Jean passe, merci. Obonge malisha ewa, haja njia harma ila mnakuluar de la mort, hatia ila bafuta yae, hata bongo nesoka yaba la haringe Dubai. Mene Dubai yae inuole, ibala malisha ewa mna kaudotele puwa wawano, la ukange harumaze senke tuwali, ya kaudoteze pa walahe kango hae, ibanu hashindiha na ukaya onesu wanu kakwa lisa wa sulu hae. Shari mwambiani, kama lisha ewa, olo mahalami ya kwamba ngeye, ihoti ni waliyo, mana yudeheli, haina mwiji, ya tawao, yoto tawa makazi. Helata hamna ijoma hanjia, hatataya, hadoze sheitwa, ibanu anruwala kwa tuniona. Obangeli mwambia nika, bumadisha ewa. Wakati waenda ujazi, isa uja. Uwanruika mwa joka endo hejiri, mwambia nika ngapo isa walu iku. Wakumori, mwa joka urohati hali yabo, inshallah. Haina mru, isa ngene visa ya hae. Ye mwambia ewa wala wanru warenge miadia hao, ukango joka uwarejezeze maliza hao. Ujoka uwanikeze visa, watu wanika. Yeba ni mali hao ngeyoyonda bo mmadisha yewa. Izone masuala rajuhanza bo mmadisha yewa. Urejei harumere zoinu ujibu mbago wa Komori. Haukaba nuwe kamru harende nai wa hanzi ya mbili. Rokubali ukati rende nai. Shanjaka ubenza. Kamtao samaha. Yoki binadamu. Yoki binadamu. Gawajogo naka. Hai mza shindiha. Hai mzele wa kubali. Shahena mru isilamu waza kweli, yo ujua felicite mru kai yo kibinadamu. E alama, mujua uo na wanru wa javanu, mwana maturamu, eka java hapua kuwa, kazati tishaika wanru wa mrekadro tengwe ni, yo usubuti hata asama. Shwa wakatinda ula uwawu hata asama, wanru kubali wa rengi zila asama, zae mwanyasi turamu, oli wa kubali wa public maukaya, hakosa, uta. Yemparisha wanru wa jawazira jaibanu. Wanu kwa reje yala makalma, haukai saa taa samaha, wala wanadamu wa wakosa. Zabarindi mmadisha ewa, ni kibri ya hubu mmadisha ewa. Kibri kao, ngari jujeo, ka izidi ya Firauna. Firauna wende mdarme arduinu, ya kibri ya he, ya tuka uliza iswa na mdu. Shari jaribu tunda, ni persa kwa mmadisha ewa, kibri ya he, idepasi ya Firauna. Yabunga mwele wawe namna, Firauna ya dhabulo, ikaonge Misri hata mpaka ndabasa ele skeleti la ilongilo yabo haina mraishio hadithi zilo harume Qur'ani yenda Misri yohamba kana mwanzo nina une Firauna yabwanu enda wa mshuhudia yodi namna ikao Firauna hatu abanda basi madisha wa adhabu yae isai depas haukara hai Jaffa shange harume zerezo zinu haina mruto jua kaya Madisha ewa dele budziku. Madisha ewa dele vwali muku. Madisha ewa wemru isawa hala wakayani. Eba tika iribu madisha ewa. Otona mru mzima ukomu shilia. Tifundi. Timbaba oti mjomba oti nduza oti mkule nawe oti mkaribu nawe. Tinda wanu tira mwakabano wakawania. Tideze jimba wakabano wakawania. Tideze ishata sandi watujosumutu wa hurongozi. Sideze halima habdala watu josubutu wa urongozi. Watu ishiasi wanurulubanu. Renda uratae zaidi mahamili. Waka uhanaka gujahiba. Waka gujapara. Waka uhanaka gujahiba. Waja wakubali uka uhibi. Mana hamango joliva. Juhuze mwanyasi turamu. Harejei hajabanu hakonfirmo wako mori wantipia. Ukakweli madisha wala witi. Kweli madisha yuhaibi heji. Kweli madisha yuhaibi umra. Shana mkeravi, rijerengezeza menyeha. Yawo umhimu,
wala wandu wa hewa kubali ukamalisha hewa yemwiti ebati kairi abu wandu esawa hundeze daraja izu bumalisha hewa waruha mwanamshwa hatumu mtsamdu ya kaubeshe ya mwanamshwa ho vokali ya inda atilo ya onesa ukaya umwiti ya ukezo lizuma kwa utata zanyu wa komori haukaya harifi enza wanyi tijike ulo nyunguni wananyanyasi wa mtsamdu watuka ujua uzirongo wa wadaza mguna wabariki bo wenji wa hao wajaparo habanu wa rimenasi ango wajaparo habanu hakaongo wajua ukazo kweli shababu hamru mzima hahakikisha hakuwa kumoribu mmadisha wesa wajua kabanu kweli wemiti hauka ekabu wachaka ujua asibabu nda wakubali ukango juka ulivandu wa numa pesa ngu walivoza bari hauka juzi ukaamba mahajana ukambanga wa agency kamjoni nikiwa yo Novembro kamjoni nikiwa mpaka wala wanjia ritoa wala waje warengeze plasi ushindi uhibia wandu kulibi wandu rijari continue komba shabora continue komba rehuzia namna kakabati namna ukabomadisha wa ushindi uhibia mruba nutena rumerezo kilple klinesh kuna ujua uhibia mrutena izwe sazibi ribomadisha wa rejeze zemaliza wandu wahibia bazo ni zoritsa usha kuna ujua kibia wandu tena Allahu harikubalia zilamvuika uharinika mali shaiwari shini rimzia kajashinda hibia mruba nuranzinda bala hata wana ehe eza suri ya nabu wabasa hindi mali shaiwato shinda ya hiba haka ufikiri kama ujua kaudu shinda itanteze nrabo ye kalmo wandu haina wakati walo heji yanze hada uwa izo ni zoritsa uri wane nizo rize mali shaiwati kena tana fasi ya unikamrumza zeto maa ya ukangojo kaenda heji mahane tena umahaunusa uviri mahajana uviri mahajuzi uviri stop madisha yewa kutina drua ingeo siku nganzima ujo ureje ibanu ujo uhada mzaza hatu tena kangojo kaumlibe mapesa ye ya jende heji ya mwani ya wake bidio ureje ureje harume kawaida ya uka ya kiburi ya hoibunguze bo madisha yewa ureje harume kawaida ukubali izwe ikawudu wazire na harume reso inu ukakweli tihibi shati uvenza. Banda habo ikawukubali kawuhibi shati uvenza. Utahe samaha wazata. Banda ikawu taha wazata wa samaha. Karjo uona. Enda wabi wakubali warengeze samaha. Zamadisha wabi wakubali kawuhibi shakati na zoliva. Enda wabi wajua ulota yari ukaya wakubali samaha mmadisha yo. Enda wabi wakubali samaha wanzo waliwa. Enda wabi wakubali samaha watota waliwa. Enda wabi watukubali zombili. Wakati huo kajobi misabaina ya huwa kubali yo rione listi munguze rijua henda bumbadisha ewa urenge miadi ya namna ikao rizie watata tutudua nikese toma hizo udo livaba ike hambabi titi wajua wana kawa manadamu ureje dingoni na zilambi wakaufanya ureje wende watubie ureje unjie harume kawaida kwa jodo hubeze sa eroza hedua ukea wukaneze duwa zaho kurejei eze kawaida zaho eze darasa utawe nongo za wizibu mmadishayo ya wu rehusaidi ya mmadishayo wa haukaru usaidi ya unu dunia ni ujua huko hawa mnyezi mgu waransi ba eze jemu neze kari ne ina mtape izo kazi naka uhoko wa maude kauzi wa ukaufu mmadishayo wa haukei kaufu kutina dene ya wubakisha na nongo nizamali za huzi udunge mendo kaburi ni hula sheka nga wena abungara bau dene abu wakubali kau hibi ngoju kauliva fetuze kayo dhulma izo kasuru usubo madisha yu harendela uti ye hula ranzi geje ruhamba ukaya pala madisha yewa narimzihe ranzi narisise nariheze no ya bubu madisha yewa gebijua utanabahi ukaya 200,000 euro mapesa ya wangu wa jabano wa jitamkwa. Ikaunga restimeo 200 milyon de franc komorien. 200 milyon de franc komorien. Za deklare wabano. Wetina. Ikaunga risio uwenji waudu wabaki. Na restimeo kwa wabaki shaharuma in 60. Iti depas in 60. E izo kombien? Abo izo ngido bien sur plus de 300 milyon. 300,000 euro. Ya wonga restimeo kama madisha ya warma hejinu. Ukumo ushashii. Eka adhulu muwazadze.
harangué plus de 500 000 euros. Et vous, comment on a 500 000 euros, là, la kika, na madisha ewa. Baike na kibwa parorambi ya ukaya, madisha ewa ngu aminike mapesa uka jarumi ya pia. Shawona kibu, amba katu amini kamadisha ewa, harumie mapesa ya yo pia. Nile banara mdunga, ukaya madisha ewa wanu ateze malito, ambavi rejezo watate wanu. Shamaskini ingarambua ukaya madisha ewa katina hindu. Manam madisha ewa kumangala basa, mweshari magaler. Weka umangala basa madisha ewa ngeharuma souffrance. Weka ngala madisha ewa basa ajutasa ero katuzi Paris. Shaula amba ukinga. Wala wabze. Mwana nyasi mwamada sumaila. Ula ukinga. Aka kinga. Weka shindi ya wana. Shau jirenda kangena mvu. Ya tudo henda. Tudo henda. Wala nguremata. Shaya ukaidiwa tudo zingara. Basi mmanisha wa inu kinga. Kana ureje hili ngoni. Juma ya zanzimaisi. Wenge ngari parao mmanisha ewa. Rumambia kabu mmanisha ewa. Reje hili ngoni. Baba nunyide marambi ya kana ekairi ya mru. Ufanyo madhambi. Luta osamaha wa Mwenyezi Mungu. Ekairi ya mru kosa. Luta osamaha. Bahata ekairi ukabai kebu manana mana nyuhu. Ika mwo sante kawede yone haki. Wenda wa mtae samaha. Wohunda ajiri. Zinjira hana ula mrika waka urenge samaha. Iba nunga mdusomesa uhele lingo. Abo mbakana nyuhu anaziwani. Nga mdusomesa uhele lingo. Eka nga mdusomesa uhele ukweli. Madisha yuhanga hulinda o, ukaya izoika o, wakomoringwa utaha o, wenjisa wahisa toma waka, kunaka ushinda uzilibe, hawaka kutina wanuhuze wa uhushingaria, shanga wanuhuze wa uhushangiri ya usengama ni ufe. Aha. Hawakarambiwa, vyo, wakawiesh, ukawo, wakawiesh vita ila ukaya, Aike 2000 euro kwa zitao sa yoga zichao. Ha? Wawa kudube la magari wende po manambuzi. Kabati ya kawuruwa manambuzi ya heshe itwa. Wakawuruwa manambuzi ya magari. Ya wanruwa kawubahiziwa. Ya wanruwa o. Lazima wawuna ukaya la manambuzi ya kawujogarini. Ya wawomoha. Wala wanruwa dende wapulema aniwe jawabeshea. Wala wanruwa doje wakalantiza. Kauta hamadisha yo kwa tuenda hatu malaho ni hao. Wala mbado ujamba bariza subuhi. Zila sasha waka ubebali yewe samoroni ni magari wanda rengeze kursu. Kazi tuhea. Warambu waka karna ujua urihizu wangu wanu. Waenshi nari wadunge walapize. Nari wadunge gari mwambia unikanga mjua ujua urilapiza hata. Shasisi. Eka mmadisha yo duamba ezidwa zimbiri. Ezidwa zimshindi. Aa, sisi ngaramba ezidwa ngizo dingoni hatu. Kazijari shinda, ezidwa ngizo dingoni hatu. Siri fwaliki. Ufuzu, haukari fwaliki bumadisha ywa. Riuzia zembi zaho, na singari aminio kamyezi Mungu. Harijaili ya ezinji, rishindi riuzia. Banaba seza baki dokaru ureje ize, harumweto habu mmadisha ywa. Mwenge mmadisha ywa, rantuwa na sinema wa haho. Wadojia harumerezo inu. Ujone seka wede mbika ungo joso mese wanru. Baya ilimu waka udoso mese wanru banu. Ende zao. Eka ndo wanza watanabahi handani. Madisha ya waka udojia harumerezo inu. Yaka udosha angaza wanru jumo mdua jahannama. Yaka udosha angaza wanru harume masahiri. Yaka udosha angaza wanru harume majini. Yaka udosha angaza wanru haruma ohambudu mazetwani. Uo wakati kawa kaufanye propagandi. Ili ya shindi ya teutisu wala wazatatu wajua humkala nsiza. Shau wakati kao wakomori asampursa waka uhania minhudu wazatatu wanu. Wende hata wasomo itima bumadisha ewa wakati ya mwana halima ya ukamana halima ulamru dhualimu ya kautahamali. Eba kilwa thabu yoy hundundaku na wakomori ngu wajuao. Ukamana halima baada hakamade ya mbakana taithabu. Ya jao mbele wa duwa, yu kena kaurengwa, kena kaulatu, kena kaura majini, mdujua unjarume majirani. Ha, yehe, dahodzi malaloza, dawa na wararu, kwa jajo shida hunde mta wa dhabu. Ha, yungi umalahoni, yuti hali yungi umalahoni. Na wata hale,
Zidhabuizwe sikaenda zijira na basa ziluwana. Madisha yuhare ngato kofiani. Shewa zate wanu waka umhania wakati ulabu madisha yuhu. Ula wakati wazama. Shabasa wakumori pia warambu wa asampursa. E alama. Hata wanu wanu ikawungu juwa dofanya ze video ikengu juwa ya bekane kiyama ihimi. Wakati wada jale uhila. Hari FCFT. Hari FCFT. Na bala ambaye ndi FCFT na hindi. Washinda nao. Singaramba ukeri FCFT. Pumadisha yo. Ba FCFT na vushe survushe. Wawandu ikawe makosa hao. Yaunga alindao mnyezi mgu wao che. E makosa hao. Malgre ke kwa jivya zao armezerezo wa jiti ya wajonesa. Shema kosao katu kulinda manadamu. Wajewa nwaritai sama hapi bliku mabu madisha yuwa. Kinyumene le dhambi lako. Ekawo rongwa na inga mjoja mrirekebeshi. Sha yue namna ya urenga mfano. Harumambi nambi. Haukai kambi la mgu. Vushe survushe. Ha? Na FCFTI mmadisha yuwa. Sisi heli rele wao yao madhambi yangu na mfumi watu Allahu subhanahu wa ta'ala ikao inna Allahu afuru rahim Mwenyezi Mungu wa yeye yofurilia madhambi ya manzao ekondo wao watuenda masiu mazima watubie Mwenyezi Mungu walani zenu kwa kuzifanya warenge miadi kapo na paro jozifanya wajitwa wataha taubati na sio bomadi shewa ketina bezo wa rejei wajambe bala rejei harumeze kawaida bala rikatane zenzia wajujua endelea zenzia zao wenzao ya lama nga munao wandu wako makafiri shawa kaure nambi wawame silamu shu wakati wajawasilimu wabonguliwe madhambia hao zila nizi alama zila kachaka ujadulambiwa reishia kaharibanu waka maswahaba, waka makafiri, waka unusuro silamu. Warendeha, waka ni maamiri muumini na rambu ya Allah wanu. Pumadisha ywa. Shaizo namna ikao, epase hao, ija irengele ya nepreza, ya wanurenge pase yo, wanroa ya mizantini, paske epase hao, ibalo afia, nezenje maza hao. Ya wanruwa ikawa javan, watata ubatinasu, kwa jita publikma, shawa shanje zila hulka haujue masihu watahem istifaro hamye zimungu wajitwe warenge miadi ukaze nongo zila kwa na ujua uparosifanya karitu ujua uduwa unari watesheya shu hamye zimungu guwa unakau wakairi rana siri watesheya ewe ubo madisha yo urambi yeke staduloni yo gejuka uruhusu uke hariwe ndi wakenti usalira kanteni mbili minui mye zimungu ya uvukishi ubo madisha yo mye zimungu harayo kama Mwenyezi Mungu harenge miadi ukaya ikanza twalimwa talivumbu ubonge woro watseshao doandu ikaharingwa nwado meadiwa na madisha yao doandu kangwa lindao ze dua za carton bleu stopo jonikiwa doandu kangwa likuwa weze ese dua za alikuwa tilikuwa watujo paro jonikiwa wado watseshao hauka kwa tsele wakana dhalimu weka kubaliwa dua ni Mwenyezi Mungu wa Mwenyezi Mungu katorenza kamvumbu yambe Allah akubar kwa wanrika sawalani haa. Kwa wanrika hoo, wajuka uenshi haruma maisha maziru maudu cho kiyama. Haina mrika hoo, hadhulumu mru. E maisha hao maudu cho kiyama, wajuka uenshi maisha maziru. Elhani maisha waenshi luni, yani wajuka uenshi maisha maziru. Shanda wukwe mafundi walio rezo unu, kwa atu jaban wadu turtueleze darasa hizo. Hako wanjiwa hangwa ele wawo kabala wawo watuwa nambi wa dhulumu wanu. Yabu kwa joja warinusuye. Warite uhara, ritienera dhulumu. Shambe serike ama ndawa haujiproteje zinafisa muza hawa. Shazi wa joja wame sadaka, zaka, sadaka, zaka, sadaka, zaka. Mwade mishipa. Madebere, batichiri nina indini namje. Amboneso kaseri. Shangwa diwa zaoka. Nyezi Mungu ikabenze mru dhulumu. Yawe ni mba tuka ujato idara sabana. Ya udhulma ya uneseze andhabu za mru dhulumu. Bate mafundi wao pia wanwaju wakaushia, wabekana isari mwelewani, sisi ya bomtota ha, ike odhuluma, izo ni zaadhabu mkuu, ngarita wao, hauka ya isari mrambuani. Kwa nga gariparawe mafundi, ikawo mafundi wao,
Raha kwati harma izi desturu za hezulma ya madishaywa. Emafundi wao raha kwatsu njia. Akabanu msizamba. Ukaya uwanwalue harmerezo inu. Wazadze watu watukufu. Watahu wasome dini. Watahu wadunga za mguna mtume. Na mfahamu haina fundi ula harmerezo inu. Yatuti mizima haa hamsini ba woga javuka. Woga javuka ni mitihani ya miezi Mungu. Haka uonge haruma uhayati wa ushababi shababati. Rangalie, haina mfundi ika uhadepase mahamsini. Ritunde zenungu ya zambao, ritunde umkontiwae. Ekaka chafanya shama, shakungumanyo, shaura masesadaka. Bambe sela alaka, efundi uo, ufundi ika uonge na harara. Haka haina mru mtukufu, haina mru mnyezi Mungu, yuka na harara nungu za utanganya mali. Daira yeye ya mbakana wanoka utanganya mali. Asibabunda ye. Hakaba ikika tuthulumu. Shondo alo ningoni huleka kwa thulumuo. Hede ya wapara watanganyeze mali zila. Na mungu hanyiso mithila. Mungu hanyiso sawa na. Uwandu ikawudu wa thulumu. Bukaida ya pare jamaati ya, ya ukawa kingenye. Watanganye mapesa yala. Basa ya nafundika ula haka tujua. Karim parao. Na mwenjeze darasa za he thulma. Na mwenjeze darasa he thulma. Mwenese wandu wakai babu thulma. Irendo ya maji wanungu wanuao. Hakawa nuandu waluwa nuwa tawa thulmu kwa tusubuti wa zamba. Mana ungu wajuwao, uka thulma yoti mpaka mdu yafanya madisha ewa. Ya jahibie mdu heji, au yahibie mdu mura. Thulma, hata we wamba mhuni kwa dadao, watumbeshe yalo. Thulma, hata we mdu wajawa mika mdu nafsi, uka mjoka ushida nubonese, na ungu ujuoka kuna ushida nubonese mdu, weti ineka kwa ila. Ya wa mthulumu, mana umtiyari makosians, ya uke malalawe hapa, ekaja ya hulu. 200 euro, 300 euro. Gujuka ushina umbone se umtoze mbadiza. Kinyume. Balangu jia njeze maradu. Ya wo umdhulumu. Mafundi ilahama tuwa suli yao. Garimpara honi. Mwenjeze zidarasa. Zahebabu dhulma. Ili wakumori mbese. Washinde warambue ukana. E dhulma inu. E maesha wanru wa dhulumu wao. Maudu tuwa kiyama. E hasara wajoka uhila. Bambese wakumori. E kawarambu wake mafundi waloba anu wa dhulumu wao. Yode anthabu wajuka yunda, wajua watawa kwa wana uwadunga. Heli mga jitapilie, atijuenda saidia, mkonti wa upartaje. Hawkabale ni hae, wanufundi mwambu darasa, kampanyise darasa inu, mruflani ya yuone, olaya yuone, no ili hindi, rihanyisezi ajiri zila, shabala yengu hanyiso uchafu, na utovu adabu, na bataani za nguoni, alafu uhanyisa ele dhambi lila, uka upropaje uchafu na utovu. Ubangenga riparao, emafundi wao uwareji harume kawaidi. Ripare madisha ewa. Mwambe kamandamu, mrudombe ya mratifee, rahamre jarejezeze haki za wandu. Hawkamandamu, wafanya makosa, ehanda ninge bidio kane hamu, jume makosa wayafanya. Ebe makosa naafanya anu, gamjoka ushinda ni ya repara, utinaka ushinda ni ya repara. Ikago joka ushinda uya repare, mfano, samahani, wandiso taaze solisyon, za uchinda urepare ze problem za. Eka kuna kwa uchinda urepare, utaheze solisyon, za unji ya magunjini, utahe wala wanruikao huwa kosa, uambia ukweli wa, kuna ujua hunda solisyon harumanda abu mmadisha yo. Kuna ujua ujaudu hada wazatatu kama ujuka wabeae, jina umra ama hane, ya wana mlinde ze visa satiparisa, tazinunga mchuka umika, wajau, utau, watunikiwa mchuka waramburse, wakati wajau heu tubu mmadisha yo. Awana lile heji jao. Ya wako tuwele waka mungu wa njezo duler juma duler. Raili madisha ya kwa ijaele waka kana ujua. Si konti nye zendrabo zinu. Lazima haba sangar wanao nye zendrabo za madisha ya. Ya we matuwe hatu kana ujua baliha. Lale risiwe. Madisha ya wadu hada ya wazatatu. Lazima rimdu nge. Heni mahala jora mungu waka madisha ya wangu wa mondago. Detekte harumwezi mashini zatu. Rimrejeze ukaya, ewe malisha ewa, isani sezenda boza. Cheli ya javanu, ya jaka muhadayani, ya mikeni mambo, kaharivala nyinyi mfikiri, kamalisha ewa, undutuwa maya viza, ilaka jaka hanza, dongozi nji, ekatilo toka ya towe, yesuije ya papanasi. Uliho haramua, ukaa yesuije ila haelelea, nandawe ya nitia wandu, ika wandu wawao,
uwandu ikawo uwandu wa herezo. Akaba na ujua uletembele ya uwandu. Shara mbwa kano uwandu wa herezo. Wanji ya mwerezo kwa tulala, kwa tusiwa. Wa matakeho. Wende wanji ya ata wa mzazahe. Wa mdesan. Madisha ya waelewa ukabanu. Embajia hunde komio. Lazima njensi sejundu. Shijo shanje shifanyi. Haukaya wanu wa manga. Mnuto kreye afer harma afer. Ya weila. Gejo tueha. Les événements tuent les autres. Kale hu madisha ya wachaban. Hafanya ikamba. Harema, harema, harema hata. Ifu ya kreye. Ndongo zinduaji ya baezil. Mwambia ni kabala mmadisha ewa. Ule sabiri haya. Ilade bana jinike matuma uhuru ya ala. Yado jarmerezo. Ike balangu treteza wanu. Mwambia mmadisha ewa. Kuna ujo treteza wanu beza ho. Bizo rejeza ho. Bizo nziro raha neza ho wanu wanu. Haukeza ho zinu. Kazi urusio. Wewe utahisama ho wanu wanu. Baike amprive. Kwa wakati huo kango juka ureje Mwenyezi Mungu waliwa swali zila rakante ni udungo ziswali zureje wangalizi watukufu wa hekumu raktualite ekari waswili yavo ngarjo mwambia ni ukaya haina mrikao uamini zinu rambao kainu danwa uamini kazinu nambao mimi hajuhanza ikee ende uzambo uamini ukaizo sisi wanao na madi shaywa uzungi omono hauwa na ilize haki za wazazatu zireje. Yili madisha kwa rimzie no uji wa hae. Rimzie no uchafu wa hae. Rimzie nezenrabozae. Haina mrulu yabo na partaje kado kume. Haina mrulu yabo na partaje kado kume. Risekurize video. Yo kaina kaun lisa. Kaina kaun nosa. Shenge sekurize video. Babane nisikura chavanu. Eka mwendo anza mtunde hodingoni. Kamjora mwakanga mwandurandi seko mbainunda sinao. Ranzinda balata vanu. Wakau amini zo komora aktualite. Washangiria zo komora aktualite. Rilo arme batore ni leo. Mhono ka mhono. Hata nchurujo ka ufuzi. Shawa jau. Kabu andri kawa landise bato inunda sinao. Rendele ambio. Hata rijo kuharivanu. Wamba ukana banu isarifuzu. Bonge ngarinda omita. Shawa ze ajiri kazina ujo ukasawa. Gabu andri kawa landise da sinao. Waroha. Kwa uhakimu iho. Sheze roho zao kwa aminio kaizo rambao mgizo njema. Shangabu wanru ikao garjani sadasinao. Wakauri lapiza. Wakauri dharau. Wakauri timbia nai. Shawajaba sa wadu wanru ikao wanusuru. Epole mikinu mwa iwanili yao. Bataba sa wawo mwa wanao. Yabunga mwanawe daraji. Shangari aminio kakavati mrurani sadasinae. Yarejei harumai shirki ya mmadisha yao. Basekaru wasuli yao. Yavuna ni kane mhono kwa mhono. Relewe kane usiku rajabano. Ratowe jitiadi zatu. Ratowe ze enerji zatu. Ili reshelezi wa komori. Garu huyeo wandu. Garu huyeo wandu. Ikao. Watsende warendwe na hini mmadisha yao. Mmadisha yao hati warenge hotaje. Obangeni mru amineze nongo izu. Ritilinde rumu ambia kana partaje. Basikartibano. Rifanye pebu, shanga sivanu rizie zembiza madisha ywa, yabu mbra tsilinde, na todo partage. Haine sa mbra jo heabanu, baike kado shirini, izoze thawabu, gazjo uja, aukeze kado kume ujo partage. Jom kinshako wakati ula, gabu mananyu haka unjia, haonu abu partage. Hanjia, haishilia ate trepoze, haelewa izo rambao, avuku, yabu uvukisha mru, yatende ya rendwa nai. Jawenji kaungari aminu ukaru wavukisha. Obange na rezidishe ze partage, rezidishe ze kere, hauka mwono juzi, rajawanu rakasuwa raru, wa shangaya, ze nyoshi zi shangaya, ze nyoshi zi rambu wa ukana, oh, kumura kutualitele ungu wavuriza ujundu, waandisa sinyale video, shauli hoka mkaute ze kere, uli hoka mpartage hawe nji, e video irengwa, shau wakatinda uo uo, e video ireje, kejafanya mempa inori beta, ishindi rejezi wa hasma buhindri. Na mwelewe ukaya. Wanu kabla ikenga jukaenda fanyu etudi ya long duree. Shabale marobongo arengawe video. E isovewe video handani. Neze kere neze jemu. Obange mbratilale habulia. Jemu harate. Mbratilale habulia. Haukabale manamadisha ya kwamba helila. Mwelewe wakabale nisi kwa nubu sinyaleze video. Mkoo wangomu hiyao. Mwawenji. Ya weni mdutugo chabale harungu.
Chez sauvé, on a beaucoup à partager en Wawenji, Wateze Kwer Wawenji, il a vidéo Mui Pariso. Habakisha, car, ebo kungamina en Rujana na Waibia, en Rujana en Gomitana Waibia, kamina mille personnes, Waluban wa papote, Watao, Sekwer Watao Zemu, Yavonge Tuka Fanya no Wendri, Ayan Sao, Yavonga Parisao. Obange, Kabati Nongo Hamade Kam Ruaja, Alata Wakati Waburi. Abana mjue kana nga sina wakati, sisi nga sina fami, banunga sina video yifami. Sharita uwa, video yifami atu, rekane wakati winji, rujoro mishiasi wabwe mnyezi mungu. Okazo nizo mnyezi mungu anza ho. Madugu joka enda uzise, wakati wao na unika, 24 sur 24, urumiaje. Ah, minto nendo msirini, neswali, nejane lalala mnemrubisheni, bas, tutaha wenda ho, chao, ay. Yebano umma, rahunika, ezembi za kaujiri, uzifanya. Ya kuchaparishi ya kawaka mru amba madisha ya hazi ya wazazi watimu jana zaidi kwa chenda heji na umra. Ah, tikaushi ya sha jakanata hajanizo baizu gazijani husu. Gazija husu, ewa utima isilamu. Ah, wauma isilamu sha utifamiza angu. Basi, Allah, ujua antibulwa hizo. Ujua antibulwa hizo. Wangena renti wananazijumba wanu, wadungu ujavanu. Yenyi hindi, imanu mpata madisha ya hindi. Bendibe nengea ni mali za famiza ni mtoka mwono. Ai, ngono ya ture nga za famiza hatu. Ramtubisa kujuhambo wakati huo. Bambi sayo rujumba tanafasi ya duwe lalange ya siwa. Kajacho lalange ya siwa. Hato hao, rijuende la utema ulimba. Rijuende la renge ze nyumba zo hao. Rularife, sha rijuende la renge ze nyumba zo hao. Shaha, manaripoleza oo, na urema, na usasibilize, liri parise ukaya. Wala wakumori warbunga o waelewe. Na singari mwambia honi. Warbunga uruzi saka. Nyinyi nga nyandongo oma zitata za mziwana wana Jiburili. Kartuwana na madisha ya handongo ziloro honi katile zembi ya rendu wa zatatu. Kwemba. Eze nongo ya wan. Rendu wa zatatu. Izo neze nongo ya kaungari wanaono izo. Shasisi karti adiwae. Kartumu yanga madisha ya hufa. No, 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 no. Rijojiwa madisha ya wayatife. Rahai jakare kebeshe. Kinyume no wandu zahe wa mdema ole koti. Kinyume na mduza watu shemeza, wajuu habayenge mzatae, hajuu halala shemeza, bese malisha wa hajumbwere, ekibri ya mese joreje, enge mzatae hajua, babu malisha wa shane mar, silemewa, bese malisha wa jona haya, ya ilewekano, ketubidi njia mwerezo inu, mduwa babataani, bato hatu, waisa wanilawo. Shangena haki, boku haonu wa mji pia mwadaza wasinisho, haliwaribuli ya sisi rejendu haba, alafu wabuhamdu mzima mjini, ya jabana toa sekre, lebali heya. Haa, singa rambao kalmevu, kalmevu, basi karachaka ulindaola, ya jari some se mmalisha yuwa. No, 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 ditu. Sisi ni msomo mmalisha yuwa ya za chiriba. Wala karna ulemewa, karumambia ni karna ulemewa, mpaka mmalisha yuwa, harijeza zihakiza huwa tatatu. Yode maana rata huwa, ye mkaidin do, kaidi malisha ewa. Kuchuhuja uduwa ambakana fitisi ili fitini na tijini nitini. Sha, izoritza hao deze haki za wangu. Sete sa mile robo malisha ewa angizo ndao. Isa wada wazata hatu hejinga ndao. Kubaki hindi namna je ujoka ufikiri. Eheli ya ushinda. Uretape, uretablise zidega ikawuduwa zifanyi. Ata mpakanda havo ngarjua angalia. Aukanga simasihu. Eke mwanyasi elas. Elas buwa komori, njamona banu, elas buwa komori, eka ashindi ngurudungo, au kausi kwa leo njamushia. Wangalizi watu kufuwai komora aktualite, ya bo reste branche, na mpartaje, mteze kweri, mteze jemu, mpartaje mtizie, haina wakati mdojo jivu mhono na topartaje, yoti problemu, eka ngu amine ze nongo zinu, ukangu wano, ibada ngu wano na udhulma, zo si mashaka. Gari change we kapu, gari parao mwanyasi mtukufu, fundi said Sharif. Said Sharif ata walo reji, wajori nikasi nyukala salasa, elas ngetayari, ngurudungu ngayo hangayo. Yawo naripare mwanyasi ranzinda iho Dubai. Gari parao mwanyasi, said Sharif ranzi Dubai. Mwanyasi Elishaifu ritawa riunike anteni amara ya mwando. Kaya wa mwanyasi Elishaifu mbesera hakati tayari.
Almuradi hachuanzara nge mbabi picha. E madisha ye huwa ngenda hu. Madisha ye. Elas, inapare elas. Ba, se charif. Rimpara shambe se. Giharuma dosye luru bae. Mm-hmm. Wangalizi watu kufuwae kumara aktualite. Na mdo teze kweri. Mwe partaje. Atarjo parise mwanyasi. El haj. Ah, se charif utuwe. Elas, elas subiri yamba viranzi. Satsi uchua kanga utayari. Elas. Ok, elas isange tayari, ya wesa riparisa ka elas inge tayari, subiri ambavi barrenge funtse charif, ili ya rambi ya izo ikawo bahe, utanabahi, jumwe mba na inu, ikawo o, rimene wazima, ribali ya harume bato wazima, karuwa nao, manyasi ikawo, gemungoni muanu ikawo wahunru, wahunru ya mashangazo, shauli honda ye, mashangazo ya madisha ye wanuanduze, kajao na kayao mashangazo, ya umrejiza lingoni, nele manyasi, ya puha armwele jira la washili, homjini kwa mbali la washili, ya henda ikao delegasyon ya la mtamlu armwe washili, ya tendelwa, ni wananya, hau wanduhuze, ni fami ya mmadishayo, wakaanza ikeba lango ndo warendite, hamade ntu wakaanza wendo warendite, omu hatura hara. Mwanyasi secharif, assalamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi. Kato. Maraba menji ya boti na ulata wakati ya ukaya ranzi rahuni kezi anteni ya bori rambu wa ukaya isa ukarudunga ngayo hangayo osu kwa leo juma ye mada ya leo ngora mbioje fundi andani alhamdulillah rabbil alamin salatu wa salamu ala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dohimidi ya mnye zungu risalim tumbe Ngebidio heni daraja la henda ngebidio ike wangu afereshe yani. Naam. Ukaya mimuru mengoni narenga handani harmaye narenga mrongo harmaye kukumura chalitene dhulma ya madisha ivaino. Okay. Namde kao tika mtinia ni mvu. Tika mtinia ni mvu ikawo ikanga mweshele yao. Zenu mwanazamba handani vano siku namparani handani timandia nukana harima. Ye aya ilo harma surat al-mujadala ya kawanesa ala inna hizballahi ala inna hizballahi umul muflihun ikawo itiali si aya yu madonata titimizi nesho kana indifakta nyezimu indifakta nyezimu ndo ukawo nyezimu yu wanza wando wajofu za msizo mujijela kasi indifakta nyezimu refuzwe mbabinti tiabaki ok mbabinti tiabaki ezingi msamwana wakatika o ikahuntina nishime nirudino nese mafundi watu kana na mje mshangiri hama ze thulma zinu ata badoke mafundi weunesa ze thulma zinu enamna zinu armo pango uvosha tino chokamdo enda fanyadara sahula haonesa hako armo pango nga muhimu waka muhimu halisi haonesa ze darasa zila alafu mnyezi mga jelia zinajihi huwe njiwa hazi nge hawa tukanza ni refereshe yaani handani harma hindi niyo Mwene soka na leo urungu wao si umbabi, notu kaanza hao, shaanda zila mungu ikawe makundi kao leo harumadhulma kwa uhamizo, kwa tosibuti wa javanoa za ajidu wa kazi tenose. Ehe, na ila namna ikawe wakaonesa madishai wa yabu kana, gebido ya rejei, ya jei ata hesama, ama namna ni ambajuzu kana, huyo utukufuhai, ukahedaraja, ukakweli kayefata, ikaya hakubali ukanazi mbiazi fanya zote pia pia jahala matati vani besho aluka naka umsamie nusu chabesho wailiwa jo umsamie sabubu yocho awi alafuno neso kala nutini ya mbunu ambio kana mjezi mba rumboza mwe kurwana rambio kana hindi armasura tilfurkan ya kahoneso kana waladhina la yaduuna maallahi ilaha naakha wala yaktuluna nafsa lati harrama allahu illa bilhak wala yaznun waman yafaalu dhalika يلقى أثاما يضاعف لهم العذاب يوم القيامة ويخلد فيه المهانة
illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allah sayyi'atihim hasanat kanzani kalizemadi shayi waya wa mai ayayilo kana ikaribe fasiri mbabi rinje babi homoni nam rimabi ukana banu ikayahu ishezo mnyezi mnyabali zumtume ya haba uzilungu banu juko beneficie dawe kakika wabanu wendo juko beneficie utidua zeabu kana ikayabu madishayi wa ukubale magambi ya haba ujabanu tahasama uanguo samihi ukana ngawina kaduku mnyezi mnyohansisia ha ndio kayubadilu Allahu sayyiati hasanat nyeze nguze mbizao zote pia pia wanisifanya ndio wito alisofanya nizenda kwa aliza baba wahada wanadamu wa torture wa morali wa tibulia wa ndubanu wada mafungi ban atarobahi nyeze nguru kwa kubadilaza ndizo zote pia pia zike njema hakika ah hizo kutu taikado hiyo bomadi shaiwa subhanallah subhanallah na humanadamu ya juhabi wa izozo tipia pia ha? Ya jukahundeka do iyo ya sujozifanya ingiyavu nga muu uparo hamye zimu hamana nyuhu islamu hamana nyuhu wakibavu ure mye zimu ure mye zimu ure jingu taisama wa kumoro warenda nai nani warabu wa warenda nai nani maafrika wa warenda nai nani haina mga mdenda nai ujushu wa maswili utahesa mahaba mnyezi mguze mbizozo ntipia pia ujubadilia njema na waka ufanye na mna iyo ahunga mwamino kanausa huvuko engezo ni zinakahanza ni mwambie madisha ewa ni mwambie tena ya vili kwa madisha ewa ya kwana hambukana kuchuri stehis wana mafundi ratu sumambahi nrolo Facebook rikubali kakata sumambahi kuchuri stehi haba huvumbua nuwa stehiyo mwende hata huvumbua Mufti Marseille Sheikh Mohamed Kassim mabakao mbinguni mwangu astahiyo okay umomstahiyo engeyabo ngamuzi sole swala hilo nuhabio kana ehe ni kama udu ya hoa Sheikh Mohamed Kassim ngiharmo mpango wahe msujala na udu ya hoa ujuma aloharmo mpango wahe yeye horongoza rimrongoza ye unasu ye unasu ngojoshia wassalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Marhaba benji fundi Said Muhammad Sharif. Karo shukriya. Wa angalizi watukufu wae kumura aktualite hamale namna mazidunga. Lazima wakati wala warinyasi ikawo wohu jawara kompanyi wanu. Wakati ikawaishi ya riheze leji haku. Warekebeshe. Yume ngoni mweze nungu ikawo si ujibiwa haku haku. Wage marhaba benji fundi watu mtukufu. Yo de kweli ukaya ranzirandi seda wa inunga sina mafundi wenji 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 kabo wa depase 50 gabora watu depase 50 kaungwa wanao sharamba ukaya dala mafundi ra watu timize ma 50 walona wana mashama wa collect mapesa wao ndo ikaura ha kwa japarisa emaizi ya ukemitiani ya Allahu ejoko washinda mafundi wao kebijio ndware gehadhari shangara aminio kanga sina wanu wenji wanao juma idhulma ikao de madisha yafanyao riambie mwanyasi ikao harejishi ya banu mwanyasi Jacques Said ikao mengoni mwema fani ikao wadungao kwa actualite kabla alimwambia ni ukaye kwa actualite ino yona mafani rwaremao zinyoshi za madisha yawaremao no andikao ngwatiniao zejemu au wansipia wao mafani kwa actualite ile bana juzi manama la salasa ya balema fria pa renda rakau ya hanyisa asibabu ko wanrikao ngwaishio watiao nuru ila mission polemiki ya hatu yode ala maika roma mbiani ka haina wakati rahunda mwaninya sivan ya haja ya tahasama harahe jafa ho amini kao manda mwikao ya nida ya Allah subhana wa taala ya sini tiurenge shabongo joima bamjo unike ya teni mwaninya masidi ya sini ya bo wakati uwe mwaninyasi ahundwe nida izo niyo nida rajo ujibiwa madisha ewa ya iparise. Ukaya elewe, ukabanwanda lakiko anduanu kwa tuwa mandrabu. Jeli kau haelewa ukaya, ranziba la tabanu, karichaka mandrabu. Shaka urirenda, maagui, haina nungu rajawano, ituwa mbazila mandrabu. Ata wasa wakumori warambu wakazo kwe. Uwage mwanyasi Jacques Said, hazite mwanyi abu, kako mwara aktualite, on demande pardon, durant le temps, ramde yani, surtout kamlas elas alas. Rimambi yani, ukayero ujuo wakati yani surdea,
No wakati Mwenyezi Mungu amikeni ida ya risai sama ruhambie kana reusami ya sababu ya Mwenyezi Mungu. Reusami helilahi. Na singaro amiyao kaya kartina tando laho rijo urenga maudu wa ukakarja weshea hata tando ulioka Mwenyezi Mungu wa hunikeni ida ya ukawa anantaya sama ha. Jumwezi idua na kaulapize mwanama woi au wanama wanu habo natuka elewa shaleo telewa. Bonge na mumtini ya mwanyasi Jacques Saidi ezejemu ukaya ataha samaha raha ejaka emaji ya limbi hata samaha raidi na muo wonge rimombele umri mwema na maisha mwema na mwele umwema jumaye mba naikaori wana uwa ili mandamba kaini wakati mapartaje nufaisha waka safe plezir ekari wono mwaninyasi kau kachaka elewa haja elewa na enda mwendo isha kubahu pengarjo unjia ya rambie esha tsonga yeye avasa ya elewa hindi haukawa uwa nukawa kawa nabana ya wekale waelewa, lazima riwatengele baike ansekre, maneni mnuka nato shida jevanu, ya jambe kabalatika umrabani, asibabu nuko fulani, shatele wanuko fulani. Na yuzo, mingoni mukozo usaidia wala wasaya ikawo, waka hamanda e, haungo hamanda wajuelewa. Mwanyasi yasini, salamu alaikum. Wa alaikum salamu, rahmatullahi ta'ala baraka. Maraba menji hauka, wewe, ukula hata wakati, otu weza urunge sindani. Yosu kwa leunga unarisala hindi. Risala yangu leo ngeduka nzima maana usiku wa jana siono ani panaramba madisha yo asubuhi tena ustad ani avea publication ya ukana ka vakansi shango mbo Mwenyezi Mungu zile hazi imanite ya kuzifanya naam ya zandi seharaka riparwa zadzi ukana mduna tawe ndona tawe mana mnumbura mbukamba disheo ha hisamfia onukuli ya wole rambu wele ukana ilane mana funjituramu ya jajuzi ya paroa zadzi ya ukana angila zimore jeze zila zila hazimeli na mbali kusikuwa jana madishaewa atekeleza ukana harumantun chashi yao mjuka utaze hazimzi yani ya wole lewa ya ukana ngabandi za wazadze ambeseza mpromete ya ukana bejuka umbesha mapesa besia shindeleshi mana emajia unenko mio ilane mana mwakana besia haka vakansi chae vakansi sahisa anirashele zewanu ya ukana wanu fundiha manungo za kiza kweli yao ya ukana wanu denenuye kaifu eshelewa la ma ustadhi wajawa wanu wajawa do eshelezi eni makati ya ukana ambilo ukana atabaisha mdu hafu harumwe jana zaila ikanga wena dene walawa ukanyoha iko huterashi hata mpaka edene iliwa ya wero jopara mmadisha eho railinge na muo ya hungesha wiri ya limeze malize wano dingwahi baile hale haina usiku atuja wanu ya fanyi filmu ya shingi hata mpaka ndawa haa ya tsaya solution ya wazadzi wanu nana mbabana simu wedi ngwe ya hensi huonjia ndongo za wangu zifanyo Facebook wala hula wala hula ya juenda azeze malizi wedi ngwe paski kena ukiri ya ambi ukana uonendea saidi wa wangu na yes. Mapesa atuma shashi ya ilo naam yode mesaje ya kamuhimu na kautare itekelezi. Maraba menji mwanyasi Yasin ya bongaro shukuri yao na uweshele ya maraba. Wangalizi watu kufuwa hekumura aktualite hamale na mna mzilunga o. Lazima ekari jabanu reshelezi ze ukaya omwezi mtukufu wa heji Isa ukurubia. Na wakurubia uwanru wekao waparwa ni Nabi Ibrahima isangu waoneze viza. Tihali ya bo mwajuru oha shau sikitifu waho wasaya ikao waniku wa miadi. Na bongare aminio tili wanrumengo mine wajabanu hakikisha jume dhulma yafanywa ni madisha ewa. Shanda wala wanru ikawo watimu zaidi ya wanrumengo mirandaru madisha ewa nguwa hadayo hawa ikawo kwa jasubuti wajabanu wajitamkwa. Madisha ewa haelewa kawa wanrumafeblo, haelewa kawa wati wanru ikawo kwa joka ushile wa wanyeze hakizao. Hile maana madisha ewa ya renga mvu ya unakai ni wakati mjojua ya duwa hadaya haina mwahawa heji ya menda unu daunu. Na bala mwisi wangu juka uhayatwe. Wange hata mpakanda abo ripara wajau. Wala mafundi ikawo nguwa uharumwe rezo inu. Waishelezizi.
wandu haku ya ibabu dhulma ukanga rambio kwa wakomoro wenchi ya dhulma inu wayona ukama ya nusa wanima jina kaunabano ruambi ukaya na mwejezi mzaidishi mwenesi wandu ya dhulma inamna ya hea andhabu ya hayo haukaya wakomoro warenge ya dhulma inu wairende ya mantabu sha ritike jumwa utuonesa sadaka zaka baana lakika edini ketuzia haruma ezisoda kazino chengezi yao haruma deja ila protection yao omushitama protection ya mushitama ndaunu lukaya wanru watundane wanru wati dhulumlani haukaya ramba kasido umati wa kairi wataula wakasi babu hindi ima kiswada nzima baika watibili nzima lukaya si uharazana mbi kezembi zinuzi jaha madiza madisha yawa si usubutiri gabile mnu rimzinga harari mtutu mambare jaya arume haki shawa jaute na siwa amlishaneze jema yude mana kanga randishao madisha yawa ka yanale shetwani ya rentsi ya tene juu tumwe kibri ya firauna baha ono ya hili firauna angamiziwa ya jaya tahe samaha wazatatu ikawo hawanike zituwa maambi hawatrahi hawatinzi tuwa mae habizu ila konsiansi hao juma ila konfiansi wa kwa mika ya reje inge ni wosi babu binadamu odo nusu wa binadamu nge wakati ula ya jia rejei harumo wa mungu ya tahe zila sama wange naripare mwanyasi elasibu wa komori ili ya jia rinike eza hefikra osu kwa lewa ukaya banda yasini hajao neseza ahe ya wonga ritahe mwanyasi elas wa komori nga wenda hu mwanyasi elas atampa kanda avo namtie ezekweri reportage ili risekurize ila video au kaya garjua ukao sukwa leo ribeshwa ubeitika o zenyoshi zilamwa zija nabo za haja gazi rungao shengari mwambiao ni kaya wajo urunga shati debani kamlasi au kaya kamlasi uwe kare nyoshi kamlasi ambwa kare nyoshi nabo zenyoshi hizo besenga zjuka mwanyasi elasa salamu alaikum. Waalaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa kamalasi. Maraba menjio ula masihu matukufu yanu orenga o wakati waho ujibu we komora aktualite gara aminio ukaya mkaidido. Mkaidido, al-kuwa til-kuwa. Kano jula ala sandu lauli wa komori wa miyuka salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa komora aktualite. Waalaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nazi mwende le ni mjumrao. Waalaikum salam wa rahmatullahi. Mwina janzali mrongoze, tiondano mwishamlala. Mlala ndo najozali mrongozi ya rongozi mmalisha ya kwa. Nabu mreti mlala. Pananga mwono mlala, mkuhali wale shesi msha mlala. Uo mwanayi ni Muhammad Ali. Parujo mjua ha mlala. Uka na tatu mwono shesi msha umjijuo. Tumbe kono najozali mwambie, ya mbiye mmalisha ya kwa. Ya mbiye mmalisha ya kwa mwana maane. Kakari mtashao heri nalikata asama mwanti. Hali vine male nyanra ya jafa. Chika kujolo mfuda mweje. Mwono najozali mwambie, sultungenge na mesajari shitabeshe mwana maane. Ya mwambie yo karumanungu ya loni izo germajali, germatorin zero, umudu ya lonu wakoti mwema, abula vima mbunguzahe ya njia, mwamudu wa marisha wa lonu wo, chomudu wa lonu wo, chomudu wa kwina adamu, chomudu wa kislamu. Kwa shelezi wa komori, bana mbaya muhimu, uluja le sheleziana wa komori, na mwambia nuka ya, ngariparoni nimero anonimu, na nimero anonimu umanga ya kejahea, ikano zewa benu nimero prive umanga, mwamudu tahadharisha, mwamudu wa riparao, kengu wa rishangazao, Mwambia nuka sirla horu darwe kodo inu. Rila horu di kanyinga mwogo inu mkodo. Chinu imbaada rifanyao. Engene mjo kanza nshangaze. Mingu njuo munu nama silimizo enu siku. Ya hoho eulo mharadae. Vua tujitowa. Ya nabiyo kami mnukatha. Mihawa mnukatha. Tila mjikatha. Agungu nrodeja. Mana ni mingu niono. Hena usiku armazi nido izo nirogoa. Agoto nuka uo hara de mana tujivenu. Chama zuna mbukaya. Vazo telefon rifanyo humu pia manga. Unsi komori zonga registrewa. Ekale utamena suka ngojo ni unwa. Aungojo nrema. Nesa utabo tireme telefoni hundi hadende julengu handani. Kawende mdi hapari mbrado mjoko mungwa. Aba mtu imtazari shiramaze mungrogo hao. Ne makaul mwambao. Mchitra ma problemu mtonizo. Eka mbu halaho mjini mta mungu mwanzo nilapize. Na tulamu ambio katila mta mungu. Gamu lapizo. Amia mjo mwambio katila mbude. Gamu lapizo. Na minja lapiza. Cheiba no nisho etima bwa komori lo nizo amuze media. Cheiba so wa komori aktualita lo nisho. Marisha e wa na rejeze ze maliazi da weheji no umra. Nisho de shahida sisi da marisha e wa nisho tijidwa. Mana marisha e wa kaja patiwa. Ani kwa ma pesa ya fanyi msafara anrende armenguzo ya tabi ya usilamu. Marisha e wa halize mali hizo.
rimsawe marjeze malizo neno amuzahe kwa takuba rurejeze malizo abna disa hore ndo kaido lo mkaidi rimambio ka mkaidi ndo bwa komori yabo yonyere mo kangari de yao na banunde mkomori de kanso mabaze kweli e asumia mkomori so mabaze kweli ngamjo ka haina ndogo zilo ndrago mbia bilako e kado kana haja nizo chande kweli zikutabisha mdu bwa komori okay yone mana komori ko wadulova unjo hao ni saraha bandra mbukati malina zilegeziwa tachibunda ndwaride aini hindi yemo danindo yemsisindo yode mana zori ndejezeni kwa komori kazi malizam zinuza ho ejino umra bakazi reje yingi yawe ni anuwa makononde na makupukupu mjuju ya rumie na mnazo ya rumie chasi umuhimu neze mali ekamu mjo kujawane zonode uitayari ya beneze mali yaje ya kwenye korea psiserzia ya hagu manasi muhimu ezima zilawe zima nizahe jino umra na mwazo ndejezeni kwa komori Mwanda nukae hadisi mdi alisa Oktobro 2022. Abasa nga sina karibu angalia, nga sina me 2024. Mm-hmm. Chahina usikuwe ya hechilo karibu ya haja. Loto sa hama leono hangala nisuwe mkomba inu wa komori. Nisuwe kama eshe liyao hechija. Wadazewa njiwa prometewa. Kaya hechimu wa johen wajuni kwa visa wa komori. Wazojo kwa mkwaze visa wajuni kwa mazimaliza hao. Bairi toka marejei e 2022 wa Komori e safari ya leo muishi ya zaiti masomo hao muishi ya guwazire veho hao muishi ya wala piziwa mwono ni wala piziwa yonde hali laka 2022 wa Komori au kama loga ya mandali ya takriba ndasira mahamili ya habisingi onzima chaina mwagwajo na evenma yoto kama leo nura nisawe hadistini wa Komori okay. Nchini wazo kama mderi labu wa mde lapizo wote za hatu lato anuwana izo pia ziviri cha izo pia ziviri azira kwa komori watiboneza hajo karisi janyangu ana zira zavira kwa komokoza janjiro anizo raziyeshi kwa komori nonga sina munga sibami ema ndalo rani ndi swara mi musoni cha minga mlijibu taburu harwe haki karna duro harwe haki aina zjogu janga du hima abaka e haki yotoka haki atabjele hunduniani nga si harwa dhulma ya fanyishiha ni mbia kahamba ye fundi wambo mmanisha ya wadene famia hae, manakara bade famia hae, darjuza da hauraji, manemi la buri yonu. Niwa nesume la pedreshe, rono na kibuvanu, rono katijavanu, ya mwono wa opia, wane famia mmanisha ya wakorinda zema lizinu, wehila. Minu mbebe hae ya zitrosha inukaya, ujoliva mama Nadia umjiricho mani wakumori, tata Nadia. Ibele mana zoni mwadenu kaya, avule azima kiuwa nuawazaya, luwavumuwe, avule azima kiuwa nanya, luwavumuwe, karno jo refumbe mbira tsuka ari zemani chiramo ahe abantu wa komori mwisha chiramo edushukuri ahe mashallah haruma 2 ans plus tard chiramo ya kajo jo kabale maisha wa hedi na pisa hedi na umra na chiramo de mbriade ya mama city madam la president tsuka ahe ndi wa komori ndo bisa shede wa madaba ha asubiti ambe ma ndo de fantom wa komori mwana msha tumira miaka ujito wa asminia jito wa ambaka ndo wa jito wa komori leo chiramo 2 ans plus tard ya jamaa ya kambo wa komori kaya hakubalu kaya kweli maisha ya wahidi mahali za heji na umra chana mreje mnike turamu yonesho katuturamu asaso omo genowi zama maisha ewa nadawe inata kubale katumirise nisa irenga wakomori turamu ya payama ila pa manje larja wakomori nchua kanga mwishele yao turamu katiyama kawati mjo hava wakomori ya be turamu apolo nikuwa mapesa na hiju za mwendu skuri yae abaha nikuwa mapesa ya heji na umra wakomori Allahu Akbar. Ni manda wa menukai haki ya uto joka hati wa komori. Abu ujo ni tina wafanya tunoza za saa tena ya jarabi mwa jine. Pala chile wama na korungu waga mrejizole suwa la kulila wabale wa komori. Chile mungu joka ngevu wa tuloto mani nyingi hwende wehe jina umra. Mwanzo wa turne sistemu. Badehe waga wakati wa heji onwesha wakanda mwendo wa heji nga mwendo wa heji. Mwanzo wa turne sistemu anu wa tujojo wa mwotura. Ema lotura ba tahamile mahajata na leo. Kundu waka tura mba anrazi. Na hichi ramu radoa za jaoze marizao, bambu wa staoze marizao wa baha. Iso warenga choto wani ikebo chiramu na rwambi yao. Chiramu rucha shahe, mayarika wani sa mprive. Ika wambate nungo zinu na mprive. Haina nungo razifanya razore zifanya simu para. Bo chiramu nungo zinu uje, mbo zono uje. Ika urezu, ka ulona nyari fanya ongo chiramu. Chauka hono kaya, chindo wapeu. Hamsa mbo tuanswime, manase mali warenga marse, inge azmuzi towe. Uwenye mwanzoze maribu watu nuhe junu maha, wajari reta timbe maha ni kambuwa bende. Ya mwana vima, mwana baka blase leo mbanu kaya, nizu ambazo zinji.
chavo liyonga zoivira nesho tipia la dimanga tambre chakar na dirke tar mwe duskuri yinu yam se famiahe tabla ura ho abuwa kana ura ho abuwa mananga ngo haina mdi atamhono na zini haina mdi amudi anomhono nkobani erege mapesa za jomvumbua nano ruani kiwayo ga dwari wa vumbuwe timpaka ze malizi ziroe eli tuatangu mula na toha ya wato ishoyani kiwa ishoyarenga ya shitowe vamo ingeda rizore jemma nishaewa nishaewa rujizo na nwa miyoka emka idindo umlo kata ima barbari nishaewa na tere kampanyi tia ya lea wu na mjema na kena rujizo mambari marimengo mine senegali morisi kuma nishaewa juzi ya rikumi yule manda kaza nwa miyoka message mma nishaewa mbuka idinda we unambio kajiburu listeria kutawa Dubai changa mdone ujiburu listeria ujiburu listeria au marisha ewa kwa hiyo kuturu maofu nda ujiburilu kwa nuka keruke ujiburu listise membe sengo jolo juli anihanu marisha ewa awata pakanda ya mwana makamnasi nushukuri ya uwakomora ambio kawataze mbuzi lorobo na arme hakinu na karna uro havanu wandimwambi ya nukaya karna uro havanu simpaka zemalizi roha haina migugumejo kaze nisio haina mbeye manasiri aminu kangasa mwe haki abu ya kawa wanu wani sokubari wanu wazi wano wazo nao haina riku zamba siuzi kumea ngeri zamba awata pakada abu wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu na magiravi muwe mwana ya situ ya miaji uze vodi baha mba sile ge evideo ya hiwe ya tukanzari vumbuwe chari joka tu ya mako ni mbuwa na masibu tu ya mu karna ura huu vumbuwa wende ulo mharabu wa rifungwe mayaru mabaze kweli tatu aminu kaza nzo kweli Wangalizi watokofu wa hekomo la aktualite yabo isa mwishia hamade namna mzidungao yabo kartula tawakati ngardao ratae lasa lasa ukarijua kala salasa ange haruma ze mimbari mutundo enamna ezenyoshi zilio zenyoshi namna zilio au kaya wala wanruma zina ndobolo isawa dhiri wandiso habile miji kao ketufana na uhata yabu hata mpakanda habo naripare emanyasi lasa lasa ya jarambie izo ya kawyeshi haruma eze komateri za huwanru ikao wachalwa eze roho ukata ye haki uko waji wanu wanruikao wadwe ya henda masiku. Karimwambia ni ukayanga wanruikao uko waji henda isowe ulio. Ukaya wa wanru wadwe ya hija. Imuji wanru wadwe ya hija. Waudu wezi wachavu roho ikao uko asubutu wa roho isowe ulio. Udo shalaza. Yabu haina mruikao wadwe ya henda ya hujani. Yaweka ishi ya kweli. Yaweka ishi ya haki. Okay, engeishi haki, majajo do shalaza wa hizani. Ubonge, majeda hizani, karimwambia ni ukaya, izo mambao kamturi shangaza, au kaya, eka nganyamvu, nga mshangazo wanu, kamjajo kawezi, zitabia zani, nga zijajo kana, tabia za kiwezi. Sha, haina mrika oha shangiri ya mwizi, ya wako moripi ya mwajua ukaya, ilo mwizi ama ndaye. Ubonge, nga mjojua hamba, nga mjojua ukaza ze mwambo zani mdoha, yabu ngaritza hao uwanu warlunga weyabu ari johele wakawa uwanu dasi mana fleur de zil wamba ari kabati son wanu wenji watia kabati son mana mala salasa ngweishi wa kabati alo we nao ngweishi wa kabati ya uka yasin sule ngwamboka kabati son yabu mimi uluga mwishi yondo mara nzibata yasin sule amba kabati son parangalie eza jirindi
Gamushia, c'est bon. Ok, Harry, c'est bon. Baraba me dit, on le laisse comme. Nimrelunga, on a une joie de armée, ma cantia, ciao. Ama deli, si constateo, ze nyoshi. Si ju. Si lamha. Abado, mano. Ujuzi, ataleo, kavati, namla. Wa lala, yon lama. Armoire et malaro et roi douze la de l'édaro la hadija la salle la salle ça ça va aniba bien quoi ça va armoire et conti en keriao zemali. Wahibiam data hatu, waheli siwala maore. Manama la salas. Manama la salas. Samahani ripareo angalizi watu kufuwa hiko mara aktualite na mpartaje mbawi. Manabu nge dingosi eze sinyalma isazani so kaya profesori harengeze anteni. Aukara nzi profesori harengeze anteni. Wanruwa shangaya, wasinyali hata yeso nge itawao. Aukaya mbese harikawatiso, kawatiso, kawatiso. Henga mwishia wabasa. Jia wara ama. C'est bon, manama la salasa. Avo tu es en bavé le ji. Au kaya, wanru mwamba ou kwa tuishia. Enga mnisha ou mimi ya ou la salasa non tu mwishia. Wana nyasi kabla. Ka ureche ni wambi ya hadisi. Ya ukana. Madisha ewa. Ema na zenyo shi za juha. Paske nga si armoa eterner linye wa nilira mwambiana. Na wola zima wakati wanuha rumetele lini muka resistance. Akika. Na we resistance hiyo yonka farushi, yonka rude. Ukana munga rejaprocheo na ula teti wa heguru ikawo hamonte montage ya wizi na dhulma hambarke waluzae haruma dhulmai. Naramba ukana mbujamana msho hatu katicha. Ikawo hareseve mali nyinchi harmoa ya hadisi inu. Imali yao ya kautilo harmoa kutu pankeri ya ahe. Kasila mzata hatu mwele siwa la maore. Ikao katicha azitemwa nyevanu muzijonro. Hamwerea direktoma 9000 euro. Harmoa ya kutu ya ahe. Katicha katushina ya jishutipie. Eze 9000 euro iso azipanya. Naomba pesa kanga una transparency yote ala alele wote na kibu clandeste ya kaurenga njama lao ni erenge mapesa etomi kobani e balio gari ni di mjomba ese dabdala onrotu wana trace che yo mapesa alo na traçabilité armoente ya faransa yi apa nyo virma directement sur son compte mwana mshu wa kukaticha rambi wari mwano da homoroni. Darwambia wakaticha wakana wakate makama wajuki prononse. Eka kwelile na huilo unikiwalo. Chuwakale na huilo gatoli mete ozancher. Wakana moroni hoti mzambu. Onva metri etera iyo ozancher. Rilihuze. Ima pesa watiniwayo surton kon. Ngoju ya rupuri. Ticha yu kamakini. Enamna uwanao makama. Ili hari unre hakiza aho. Tadaho la holo moroni. Yone namna rujofu atake o met tribunal o katicha urambuse urabize bali watino armwe kutupa ukeri ya ya kumase narujofu renga usie lera sezise ekana unruma na ketisuri sheka ipronose wakari unruimo na hicho wakale dago lomoroni lukula ulikansi bu katicha raha uja rambuse ze magiza wana e namna lo tribunali wanzo ikengo da iyo hakiza aho se de la même manière avec figure et force riwanao balu kukaticha
zimali mwazire nga mwatira mwaze kutu pankere zaani, mweda mwafanya ze mashuhuli zaani, mweda mwawaha ze nyumba zaani, ngarudu msesiseni, emba ngarudu shinda msesise, eyo tu pe konte sur nous mukaticha, ya ukana ze mali watini wa eka kuja ze rambuse wewe, juwa kana heini shaho, rudu, juwa kachinu shaho, ngarudu msesise batu, ili ze hakizo zire chenu. Kawati justice a de vitesse, wa mizo nizora mwambiani, mwanzo mjua. Donc on a serment et front, la zima zenyoshi, zichuhe, on roma na idi na wopia wala mwe, la zima. Ya voru tishangaye, ya wakana, ika e violansi kiona mvu. Gamonao, wakana, juzi mwishi ya mesu ya tote, kiramu ajama naka ulila, ya wakana kuparu watate, waje, warelanse, Chila shama shagoha mwa erdara sasa kwa ulu uzulumiwa kwa zazatu. Baike wajoto wa magishaye wa harmura isi, no wako jinwe zila njema waka ulufanya bangu tabihoe roho. Ula mwana nyasi ya tote, haka uto waji. Yabaha ibakisha, eila strategi, ebala gerdo shefu isa irelansewa. Mwishi ya kakel kujura pre, magisha ya watu wa sari lanse, Hari, wala haka konje, chagureje. Toko madisha wa hata kukisa temenase. Ewa. Kana, oi, wana tote wanzo aliwe replasi. Madisha wa tout suite a replike, ya wakana hari wano haka konje ya dogwa, chaba hagureje. Ewa. Hagureje ida wena andogo madisha ewa. Wakana wano, erdarasa lino zina. Chua nruwa kango pia, waroha, doko se devenu une coquille vide. Kabati mbulo ya abu. Ya abu badika mwambarki katicha, Nakibu, Ismaila, ni fami ya abu ikawa wa ushangiri ya mwanaidi, wa ushangiri ya harumu wezi unu, nje mdrengeze mali mbunra abu kukumano mga chala nyonti pia ganyi Faransa. Walu nyonti pia mga chala ganyi Faransa, juwa tata hatu wa walo Faransa. Ya abu leo bombagi shaewa, utipare mungu, tende upare katicha, bawo ni mwana mshu wako, mwaka ugibaze mali. Tende upare Nakibu, baudi mwana nyuko, ya kukibaze mali mwa jalalo la juzi, ya mwama hange na dao. Tende upare Smaila, bage Marseille. Tende upare Mbabaho, bage Marseille. Tende upare Sedabdala Mdawaho, bage Paris. Awete jamo sati waziza wanu watanu, nuanduza ho wa ushangiri yao. Tende upare Viva, bage Maore. Tujwange Maore, tujwange Hono. Mwadu wanu waka ushangiri ya juzi wa... waka ukolekte ze mali, ya wadeja sati wawo waziza wano waduza watimusita. Tende wapare ba wawo, wa uhunu jwa wazata hatu wawalu hunu, doa para wawo milika ze mali ranzi. Halafu hea wano wero nesa ukaranga mwanao, na kibwane rea firma tainu, ya msaada. Ya mwanao katijane rea tainu, na mwene yao, sedabda lane rea tainu, na mwene yao mwanao mze wawo wane rea tainu, ili rende harmaze chema zinu kutuwa na bebo ni sonzi. Haukana, mtume sallallahu alaihi wa sallam amba ukana wa ahlihi wa sohabihi. Eka kwelinga harmanjia ima mbubakisha yuwa. Hende uparuwa nuza wa ahlihi wa sohabihi. Ndi uparuwa nzani wa wadnasi ajmain. Ya wana kweshia na mna zeduwa zinu slongo hongwa. Yomba wa ahlihi, mbuna tina paruwa nuza ya harmaze chema. Wa sohabihi. Ya parono wanzani, wapishagiri yao harumaza njema, onopa pala kosa, wanasi ajmaina, ingesi wa anadamu waduga rije. Chamima isha yuwa, kuna mtu wambe wanasi ajmaina, uparo wa nguangamizi. Halafu urenge, unikuwa nduzaho, waduta jiriha, noenshinro, halafu watetaha kuangamiza. Sefini tusamu manisha yuwa. Rikwambe yukanani ile chama la doa mwa erdarasa, ilo ngilo kukivita, kabati maenomo ni yao. Hakono wanjiwa hao, wasawa angamizi wapia. Mwananyasi kamla siti unrute mwanyasi ya mwananyasi ya niparawa leubani, masi ubani. Anamdani wambi wema, ungarde forsu, bango wazima. Merci. Mwananyasi huo, anambia wallwa, ne masi uba tukufurulo na wea. Anambia ukana, nga mjuo mzata hangu. Yende kina wazulumiwa uheji. Aba mzatangu uo, ndaha renge mzango, hatoa 5,000 euro wakati.
ila maisha mbaya kwa prison iliwa mtoa prison mtazi 5,000 euros ya wosa wana mtatangu Marie Rose ikawa dekina waka uprepare evasion ya maisha wa wamsaidia ya jaka ujamdhulumu wa umra ya waka mwanao zele kumpasi maisha wa ya nikao wanukao waka umdenda zema ili tuwaza wanga mwana mshuatuka Maria ikawa gharma lejiji la Marseille la humji ni dunia ni ambude uwana ya kumfanyia ze kursu ya nikimu mshahe unu nuwanae subhanallah ya nda center komersiali ele hafanyia ze kursu haire mdu mshahe nuwanae chaka cha hezite ya jaya mtibie 6,000 euro na wogu joka kamaria amru bila menshi ana yao madisha ye waweka libijema ini ya mrenda zema ude kumrenda nai ini mana kodo ye atisi yae iko mchibi wanyo wanyo itaki shara na banta santa inai mruno resha alisha mrenda zema ya nisi wana umumadisha ye kwa nade shari fanyia wateta atu wahurenda hiru na munga rujoka we maskini jasi wahutukuza na munga rujoka na we mkamwiti na mchini hanu mtoka mwiti umumadisha yo eni maalanti wabira yesu ifakuku kani uruwizi chua zate wa faranta waja wa hurende hindu hata waka hurenda muftil akbar shaba anda huwa zate wa utu kamwiti wakana eni maala wabira yesu ifakuku waka uchula witi wa wafanya uviri mushini witi uviri senegali witi uviri egypti witi uviri suda witi uviri komori witi eni mahala wavira kumadisha ewa yesu ifaya kwa uro anawe witi ujafaranta hunu wazate wa hunu wa urende mbunilu wautukuza wahunika mali wahunika sheo chezilibwa waka uja wafanyia nazimu wanu wazate majana wazate jana wangabisi wa wakomo wanuchi wazate wa hule wanu wazate waka umdunga wanu wazate waka umshagiria wanu wazate waka umtukuza aukarua jata hapo kwa kumduga kwa kutumbadisha wa wende wadato nore ngama liwe mnika shawanu pia wandu watati waka umanza waka umfanya kufiansi itezi li wajafa jahit kambo nao kwa hili mrudu resha alisha mdu ya kuna inazema na ilianza abu madisha kwa ya unesa watati hatu ya warengaze maliza hao ya tungu watabisha wano nuhuanarike no wakazi za randevu za nrako leo maungu kamo mnikonize visa kamo mnakurseni irengoziwa ikihama yeti de urongozi ya waka mwona wangalizo watu kufuwa heko mwora kitualite ya wakana maneka kasi wanunga rizambao lazima rizambe hili ashirishane hakana mengoni mwesu ifanku ya madisha ewa ya kujula niyo ikibre madisha ewa heli mrukotwa madisha ewa atuanduza hee atuanduza hee zona kimuharambia tabati mrukoshi tambabani madisha ewa uchungyo kana mengo ni mwesu ifanku ya hee ni kibri madisha ewa katina mru ya kumbo mwaza ishia na mtufanya test mfano ni mwanzao mwene mwamnike mnakosei mwishile chawabu ya jomjibuni mwamadishae Iba la kwanga la waliwa watate wala raise deba mwishie ni jawabu ya tumchibuni. Chabala bala etu hamba kai kanza mra mike konsei bala yu hamba. Yode su nam. Bala etu hamba kai kanza mra mika ta konsei. Yode su fangu ya madisha ywa. Madisha ywa ya na kibar. Na hu yode kieba mkushe tonya kuti ya kibar na firauna. Mwono yitu madisha waka upabano ya kato mnyanya ya ukana ya mjo mrumani mkera waze kawaza angu mdofanezo mjo kawati yani ha ewa yusu ifa ya mdo wafu fundi yao ya mjo mrumani mkansini mwemi ndo yangu mdofanezo mjo kawati yani yudi uali udo mwiso wa kibri ya ukana mwana da mungu hibo ya pariswa no wizi chale changu ya nika wanaomba haibi ya mjo mrumani mdo karma mendo yangu ya mjo karma mendo yangu
Les milieux à ma cachoeur, vous m'avez dit chef. Ça va, tu peux encore me mettre à 8 ans. Yuri, quand il y a des milieux à 8 ans, vous m'avez dit chef. De ce que vous avez mis à 8 ans, vous soumaillez à la imbrani, à la kibou, à la chaka vati mkomori. Ujo karme mindu ya witi yao ya kudi yao kwa madichayo. Izo fahamu, ujwe na mna mburu nguwa vanu. Taba mchujwa vanya jamu dope sando vanu, mchujwa vanya jamu mbaka we mhundo harume reso hilo, halafuja ukibri ngucho murungu zwa kumori na mna wanzao. Amama mkarna kuto hurungu zahe na mna wanzao. Yoko karambi yao wa kumori, ya ukana madichayo hahari ngurechei. Ngurechei bada ni humo. Mezimili ya konje, nga rwanga mboma kisheho kutina mezimili ya konje, nga wena mahamili ya konje. Aukanara mwuskura jara devuale sekre, ya ukana bala ze fijolala pia kufanya hamali za wizi, kutina nunguwafanya vanu mboma kisheho, kutina nunguwafanya harmwere zoinu, sava ferteuse orlo da sinawe vanu, kutina nunguwafanya wakumoro wa sawaranguwa, ya ukano waka ufanyaze nungu zilati ndawe, shadu wazaze. Wakumuli wa sawarangu wa banda wa sara wa demotre ya ze pieji, ya ukana vale malila, uko jita kango fanyo, chako nusu, ye menji werenga, we sampanya, dawe nwa nuzao, ni masufu yao. Ya mwore angu doza, rulo vanu wamanishe, wakuchila nungu wafanya, kuchiloja welishangaza, werenga mafoto ya misiri ya wanu, na miki ya wanu doi chita haribala wende uwako. Umji mtukufu wa hanzimo, ula mji mume kwenye mwemiki ya nzuani, wawa hao msiri wa hao. Chaila pia madisha ewa mwenye mweze strategi zahe, ilasa wano msiri wa maore, alaka mchitakari mwu wao na balazi la rabu, yende hata ima dhamana wa msiri uo, wa mzia ya ukana kutila drop, ya urenga, imaji, ya he msiri hatu, utia mwe pashi yaho, pasko sisi ngari chitemele unuru wa msiri wa hatu. Wende ulutoni ya sima uvuriza, alafu wenda ufanya imaji kama bala wende uwa hao, alafu ngo meprize, wanuwa huu mjini atukao, wajidemeneo matemi kiswari ili watimizo msiri wao. Yote heli yo msiri wa hatimu ulio. Nga wanu wa huu mjini mtukufu hatimu watisite wa huu msiri wao. Nga wanu walo hundu wa diaspora huu mjini wa hatimu wa hao msiri wao. Chambadisha ewa, malaiko mile. Ekao nondoko zifanyi wao. Ujwenda hurenge 200 euro ya uletoni ya sima ya vehe, ya kuhibe ze imaji, ike hama valende uwa homsiri ula, hama kusudi hindri, ya jiasutire wazaze mapesa, wakana na mwone na mtowe na mtowe, na ruwa hao msiri ula, na hula msiri kangu uwa hao, no mji mtukufu wa hantimbo. Doku na mwelewe unafiki wa malisha ewa, na mwelewe ya strategi ya malisha ewa, na fikiri kuwa kumori wa sawa yele wa, wa uwa shash, wajua hadaliha, harmwa ze manigansi no witi kwa madisha yuwa. Eka mwisha madisha yuwa relansi na mna yu. Vala realite ahisama pesa. Ahisama pesa wanzo ya retante ya lansi u. Paske ka lansi na mna yu la ou an ukana ni bon sur 500 person ou sur 1000 person wanilunga obanu eka tishini mem disi wakiri watowa ewa sa je peux tenir la semaine ou je peux tenir le mois. Il a de l'âme à fonctionner ou à barre. Donc, au bout de temps, il a relancé, il a eu le cas où il y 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 a eu le cas au 4 semaines, il y a des gens qui ont fonctionné à réduire à néant. Chaque fois qu'il y a des gens qui ont été dans la vie, ils ont été dans la vie, ils ont été toujours dans la vie, ils ont été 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 dans la vie. Et voilà, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Et voilà, président Erdara, ça qui est d'avoir dit de Sénégal, on a le Jibril Sissé, on a le Jibril Mouiti. Sécurité très fort. Donc, sécurité très fort. Mais c'est nous, et ma photo, quand tu y avais, nous, quand on s'en voit, j'ai dit, c'est nous, on va dire, on m'a dit, ça, courant, si ma Zendrabo, n'a si on est là, ou aïe. Zendrabo, ils ont, si on est là, ou aïe.
Donc voilà, c'est pas parce que j'ai dit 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 que ya woyu haka ujibu tiramu, leo kitiramu esamde sande kitara saifu. Alafungu jito maswa. Donc ya woye, yu direkte ma. Mwambia ya wakana mwavanga mwagirite shefu. Walumo relance. Waka uja relance ya mbiye tiramu kana tami nga mivangu. Shana donga bambu izu yamba wea tami nga na tumu walo kwa jisa fe 2 ans. Na mwuruloma ndasina ima nisha yo tumu fe 2 ans. Nisha ile foro. Shani mwafanyo deha nywaba. Ya nywaba odegi mwomba. Il est fort. Bueno, si on est ça, on s'en va qu'à, au Sénégal, on a sécurité très fort. Les ma photo à Kouk Tchakabala, on s'en va dire, on va dire, on n'a rien vu. On a rien vu. Et nous avons tout mis ici, nous, là. Elle est belle, très belle, très belle. La loi, moi, je suis un barin, casse de Luca, n'y en a où, pour que mon ami soit assigné, qu'à la voiture, on a utilisé le dossier, y'a où. T'as rien foutu, mon pauvre. On est là. Eh, eh. On a tout mis pour un rendez-vous. Nous avons tout à rembourser. Nous n'avons rien foutu, mon pauvre. Mais Harry, on dit qu'il y a dans 2 mois, dans un petit moment, on a un petit moment. Quand on a un petit moment, on a un petit crédible. Quand on a un crédible, on a une décision. Au canal, on a un canal. On a un canal. On a un canal. On a un canal. On a une priorité. On a un canal. Non, une priorité. On a un canal. On a un canal. Tidene, au kanama nu, tibambia na kanana rota fautisha mnu hilo au fanyo dene na mnu ya hiba. Ye priorite ya manadamu, ya kanana rambuse ze maliza witi ya ziba. E kama disha ya fange na nungu, sa priorite, chilo kanana renda saidi ya wanu na rambuse ze maliza witi ya ziba. Yono katerjo kubali ya ukanana kweli arejei. Charaili kujara mbuse ze malizo, ranzo unafiki bari rambu wakana, vous profitez des malheurs, il est où ma pesa, dans mon encava, ma richesse, ou plus si je m'aurai, parce que les waka, ou gazija, ou mali, ou zoan, ou sa mramoua. Mbaki, si m'aurai, il y a retapé, on est carmelé sur la maure, ou du chinaya, ya garde quelques personnes, ou à l'homme m'entretene, armé la viaje, d'un ancien coup. Je ne m'en dis pas, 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 je ne m'en Zenyo hazo hadiso mtabi shara ilo jana zani. Ilene maana ikao, wakati kawe ya jana zani, balo ndo msirini, uhambi wa ukanani, eu muyondo. Haukanani ni mrulona dene, wakaliso watu kufuwe kumora kuchualite. Yabaliwa ndo hati ula haruma kaburi ila, le kaburi laga tsogosu wa mru wa jana. Le kaburi laga tsogosu transforme wa mru wa jana. Yone maana ikao le alamro kuhuzisiwa, njilubahi, ya ukanahi wakati kao, wanru, waswili wa msirini, wangalizo watukufu, wuzisu wakana, emgwe hiyo ndo swali, ya ndo swali, emgwe gena dene, gena dene, ya umlibiondo. Wajusa mrubala, ikade mwana, ikabakana tirenge. Nuhata hiyo, vala wakati ya kanambwe mwana harenge, vala ngeo suspendu, tadiri, Omrogo don suspende wa osonime mfu atedene ile joka uliwa. Cha tujuru mfu nguhoro. Nguhoro ze andabu. Epa paske mroja ima mweja na za batirenge ikevala itosho. Yutosha ikanaha batirenge ajati mize miyandi haibibi. Ya abu wangalizi watu kufuwa heko mora kutualite na mwelewe ukanani iyodele iwoti wizi uyodele statiru wode mbika uhende apara. Na jashina ya liva. Nukatu
chula la tranquille harwa le kabudla ya mtu ambaye mrenda ya iba ndojambadisha mtu ambaye mrenda ida heji emtumba ngwawe Allahu rabbi iba gumye zimbu ya dhabu ya ikioje mahab allo oui ngamwishio allo allo ngamwishio ngamwishio kaweze nkuniza hawadu wanadamu bahikao nganyi haruma wana intimidasyo na wana ndokwa mafiti na wana mashagaza utuki wati watari lio wana mashagaza wa mafiti wa anuawusi kartuwa waza ukalani ya njungyo hajuu wangalizi watukufu wa he eko moraktualite yabo habade heli wazamba ya wakarele wakamakisha wakatina duwa nifumbua o nyezi kumaba wana aradha wadhikri fa innahu فإنه معيشة ضنكا ونكاو وأبابيكو زي رابيل زي حاتو أرجوها نكا معيشة ما سنجفو نجنيان إما إيشة ما سنجفو سنجم يوناو نسوشا ونوغا مفكريو نغم ونزاو ما إيشة يوكينا ما إيشة ما سنجفو نايا يتوسينا يوناو ونادا ويكاو حتى كاتوتو سنوتي يابنوو بحانو ياليو شاكو بلشا رنجي دارا يهم فوا ما بلاشتاري مفرو جانازاني يودي لودي مونيا هكم ديكور balamba di shaye wa sahafu zile ni za kweli subhanallah ile maana rengawe darafuila yule dara ya mishia wa baba aini mahala endao ila namna anjua muonese mkana na mnito we baba satifu subhanallah ni wanduzae mumshagiriao bale dara ya mfuila kumwambukana na munghudiri baba lake hamasa anjua janazani mumlibie malele yanu akati wa mshila ya libo maalum yalio ikamwele we message ya hila raya mfuila adungoto dingoni ni wanduzahe kumwana hidi pokaticha mwana kibu bosmaila otole hata na mwelewe kama le mwana mahanyo wa sahafu achibihize daraila mumrogozo ni okana na mulibi ya malenyanu baze athabu unlonizo vanu njigizo hajuu haukana mnyezi mwaba ni mbikao ufanyo petisi ze dhikri za hatu neze rapeli na ukiba na witi فإننا أمايشة تنبوانكا نرجمتي أرمامايشة مصنجف إكاكا متولي وكما لما تشيوانكي أرمامايشة مصنجف نادي مايشة مناتا تنصو بوتيا مبهن ياليو يتنصو بوتيا يارينغا فوتو إيماجي يما وكالنغا مبهن فلاني شابا هفيا هي رزومي هارمي دارا ينفو نكنا بي تلمانجي مهارا هزم بيازي تيما
atosubuti ya mbamba baba hana. E kaka mchole wakanga mwakavati maisha masonge mfetende ala. Enyi wanumu mshagiria umgulati mkihamandae. Ike ilane plezir ya hanyu ya duniani. Magisha ewa ya tione mbaba wa hanyu ya li. Magisha ewa ya tione mzatahe wa hanyu ya liyo. Magisha ewa ya tione uwanahe wa hanyu ya liyo. Magisha ewa ya tione mjini hao wa hanyu ya liyo. Tinjema, timbi. Magisha ewa ya tione wananya wa hanyu ya liyo. Shawa nwanzwe kibalari la vito luxe magisha ewa lonio. Fa inna la hu maisha tampanka. Magisha ewa ngarma maisha masonge. Ezembi ya zifanyao. Ho witzi ya ufanyao. Ho silamu ya utangkudi. Nyeze mwasa hamtaruma maisha masonge. Funo duniani. Gamutio nao. Chaka mazomfanye sambla. Ya ukananga mrihada yao. Singa si tranquili. Mkaidino. Mkaidino magisha ewa. Wanahshuru huyao malkiyama tuama. Walara haa. Nyezi mwabensu wa kiyama ngarjuu. Ngarjuu. Ngarjuu mbaithi mfumatso. Subhanallah. Wala. Alafugu chochuha mfumatso madisha ya wadamba. Mnyezi mungu badibala tika wana duniani. Nyezi mungu jumambia kathalika. Atatuna ayatuna. Fana sita haa. Nihule ya zi ayaza hatu. Nihule ya zi rapeli za hatu. Nihambia zi ya uwizi. Zi ya zi dhulma. Fana sita au zidiwaza ufanya makutuzi wana. Fakadhalika liyao matunsa. Usikuwa leo matunga rikuti gari hudiwaza au. Yemuna diwaza wali mnyezi mungu. Nchakia mungu doda huu. Mehoni. Mkaidido. Mkaidimu madisha ewa. Madisha ewa madeheli mwananyasi rahambia. Mwananyasi kablasi. Karna urenga wakati jumaunu. Wakati ulepe. Dovesha marhaba. Wanrika odu wa redunga ranguba la atavanu. Mwambia niya ukana. Narike wazima. Riwane bwana inu, angasi karibu no ushinzi, na no ushinzi wa ushindari zinga remagisha ewa wanu ya liyo, ya jia libe zimaliza wano, ezo liza mhanzi wano, akano wazaza hatu, wanu wazaze maisilamu. Atava haa, usilamu hao kujatimia, au kanara hao kujatimi zongu za usilamu ya hao. Nusu ya hao, wakana harma wajibu, watahemalizi wajina, wajewa ndo heji. Ya huu wafanya, zankiba za hao wakadizo pia, wazito wanuatimizo usilamu hao. Lazima madisha ewa rejeze za akiba za hao. Lazima madisha ewa nuanduzahe. Warejeze za akiba za hao wadaza hatu. Ikawa wakaublije. Wabuweze kufurufuru za hao. Watuweze akiba za wabakia. Wendo heji. Wawatuhenda. Lazima madisha ewa rejeze. Watimizi usilamu hao. Au kana. Ikuwa zaza hatu wa uafu. Narumabia oniro. Ikuwa zaza hatu wa uafu. Raho jatimize nguzu ya tsamu ya usilamu ya hao. Sababu madisha ewa. Na mjoka idaraki magisha ewa de irwawa. Na muka na ushinda zilive magisha wa kiyama. Ngara aminiyo kama magisha ewa. Kana ushinda alive mbuzo nzima. Nengo niweze mbuzo nzaru za usilamu. Adhabu mnyezi mga tuumu wadhibuyo. Asibabu na wiazi ya mbubzate nzima. Ya tuti mize mbuzo ya usilamu ya. Mize mbuzo za usilamu. Na mwelewa unye waduza magisha ewa. Mwanaidi mwelewa kucholewa. Mguzo. Nguzo. Tafidire ke nguzo ke. Nguzo ke jatimu. Mwavo silamu ko jatimu. Ekangu wako nyumba. Nyumba lika na nguzo nne. Ekano pusa na nyumba. Shiwe itzima. Mwengo ni mweze nguzo za nyumba hao. Eko msikuja waha. Ya wole uka mmadisha ewa. Ajato ngezo wa tatatu wano. O silamu waha uko jatimu. Hasiba kuna kwa ya wafulu muze heji za hao. Ana juwe kakana ushinda. Leba ya ino mauru za kiyama. Atapaka na mu. Maraba menji. Maraba menji, Professor Lasalasa ulihodo wakati wa urenga. Yabo ngarubeshela wa marahaba ulihodo wakati mwinji wa urenga. Rishukure wa ndo ikawa waka uridunga. Wambia ukaya abo masi umema hairi na uwebeshela marahaba. Ulihoko wakati ulepe haku. Maraba menji mwenyasi Lasalasa abo mtuju unikada kanzima ulaheli tengu. Maraba menjia waka mwanyasi Professor Lasalasa o wakati ya urenga harenge haviri haule hauraji haonesa ambavi oidaraja ikao madi shaewa ya rema ukaya emaisha alona yoti maisha ya bombeo ya mwanadamu isilamu ya umbele ya mananya ya hunde honge yodibana harimpara o ya rechei harumweze kawaida ya elewe ukambabahanu ya lio edu ukozo shatilo wanu ikao wa mnunga o ramie wanyasi ikao duwa fikiri ukaba nunga rifanya mzaha wailewe ukaya vanu sisi ya madina mna Lasalasa na Elasi wa Zamba garja la urudi.
sidoka wanuwa joka ujabanu wa shangazi, singaramba oriviru wakati wa ushangaziwa haukaya, wakati wa ushangaziwa uu wakati ikao, wanadamu wenji wajaka welewa mbabani ikao lendao, shati laba sa wandu ikao wasa warambua. Ubange, kanga wandu wajoka anza wapare, waminase wandu, karuamba ukaya wana telefu wana anyuao, kwa turi shangaza hata ukasisi, karamba wakana inudan wanawo, karamba inudan wabanunga wanao shi jihadi, wanukuwa na uwele jihari mwishi jihadi shampanga, shabana wabasa waja media, zio dezempanga zili yu wabasa deze media zinu, haina mdulona media, walangwa rumiao wakundumali, walangwa rumiao watese wandu, walangwa rumiao wambazi chanfu, walangwa rumiao wahifadhi wandu, sisi, renge media hatu ritawwa, renge media hatu, rewaniye uwandu ikawo duwatulmishawo armezi ya kizawo. Kari aminiyo kanga sina dosye zinji. Uwangi ya wadupara haina mrikawa rinika dosye ya stahamili ukaya. Haina izorujo henda riparisa lazima ngarjo mrejeini shata mpaka davo. Paka uwandu wanu wabadili. Uwangi wala waziru wajau wanu wajiti ya ukaya. Uwandu wakiemba wambao njema shamuishi ya wala salasa nisotoze aya haziro dingoni hazitote. Hata mpaka nda habo ze jamaa pia salamu na mtani samaha ukaya ngasina sasita ya njeza daka mengomine. Ya habo isaribadili usiku haukari njia haruma ya masihu, haruma ya subwe ya hee ya hoa. Hata mpaka nda habo naritimizi ola mnajimbo wa madisha ywa. Ye madisha ywa ngurambiyo. Pisukuti kai mati ala ihichai asubwe he mdabanyo. Pisukuti kai mati anda ichai asubuhi mdabanyo mama kujuse mwana enda shioni yasoma yasoma ze haki za ubinadamu kanjo halma se nouvelle ngambi mo kilometre mtaje mbaba mchomba juse mwana na chashu bisukuti kai mati alaihi chai asubuhi mdabanyo bisukuti kaibati alaihi chai asubuhi mdabanyo mana juha wende shioni wende wasomeza hilu ufaidisho wa uzaya ne dunia kamili utilale utilale juha natashi wende shioni bisukuti kaibati alaihi chai asubuhi mdabanyo bisukuti kaimati alaihi chai asubuhi mdabanyo mama baba mtaje mbaba mchomba juse mwana na chashi yende shioni ya some yesa dunia juwe yesa dunia na akhira uchimwanchi halala ye mwana hasiuha mtuse na chashi yende biskuti kaimati alaihi chai asubuhi mtabanyo bisukuti kaimati alaihi chai asubuhi mtabanyo bisukuti kaimati alaihi chai asubuhi mtabanyo zikweza inzana tabu kweli mtunja majibu hata mwana mpari sasa rinjino halima zenu veli wanufeli zenu veli zenu veli Dunia haki yako ni mwana soma ujue
dunia haki yako ni hii maisha ya leo na mau maisha ya wenda mno maisha ya leo na mau maisha ya wenda mno maisha ya leo na mau maisha ya wenda mno mana soma ujue dunia haki yako ni maisha mashallah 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 ngati misiye kasida la mwisho imiraste yuni kasida ili nichaneza nufuateni chousilia mefrasa na mchalu mna kasida mtiki ili nitausia itumbe kuze njomba ibona zahidi mezenya mlangwe ikuwa wane buna nyangwe la ilaha illa Allah itumbe kuze njomba ibona zahidi mezenya mlangwe ikuwa wane buna nyangwe La ilaha, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Zube kuzenzom, ibone zahidi mezenyana, ekola wade bona nyangwe. La ilaha illa Allah, muislamu hanisa, ya unajema, ya uniwaza tembe zamfuzamo. Muislamu hanisa, ya muislamu hanisa, ya unajema. Yodi wazamni zamfutamo Iso mwanadamu ya hamba kazi na mkiri Uhamgo uso mkiri Iso mwanadamu ya hamba kazi na mkiri Uhamgo uso mkiri Zemingu na zibalo Ya arudhi na ibalo Bahari na ibalo Misiru na ibalo Mafuko na yabalo Milango na ibalo Haina mahala na riba ya isongu ya hama Karachi ujozi badili Ya umbiwa ya faye mbili Kafaya nzima Ya umbiwa ya faye mbili Kafaya nzima Haina mrungeno wakati Na usiku mgu ya mwanchiza Ya umba ya faye mbili Kafaya nzima Ya umba ya faye mbili Kafaya nzima Haina mnuna wakati na usiku ya kaziziwa Mwishilamu haini saya unanjema Yehudi wa zambiza mfunza mwa Ekari wane sira amini mku utinazi mshindao Ekari wane sira amini mku wa mungu ram amini Ekari wane sira tawakali oha mungu Nazim shidao Mtama ya mungu Kala tihana Mtama ya mungu Kala tihana Mtama ya mungu Kala tihana Ya amini mgu Ya timtofu Tuala alba Durun alayna Abasanga mchiyo halima Japaru enda kanaka Nasimani mbuzi sinibani wa mkorohonje Na mwana ima njiyo Mkira wakira wakirohonje Mkabweza zero hondisha Nasimani mzisi Namjomjulika fikr mitjika nadanja porenda ka. Namun babani ajwe yabo. Namba ora do kutubuze juma Faransa wa Arabu na. Marejistre ndo maudu. Jo jar moneseli ye imaji akofanya jana. Canada. Alafu mwani mwatae video hiyo mwangalio malani ya kambange yetu hiyo. Mm. Namrenge imaji ya video. Namje par sa YouTube. Est-ce que akana? Namona we ko hiyo ne dara hiyo. Namjo mjulika fikr mitjika nadanja porenda kanati o wanama ora do kutubuze juma Faransa wa Arabu rado change misiririo wanambi ukabofu si siriro ha Faransa na si Canada na Canada abo msiriri mungu do hunu hata mpaka nda abo ze jamaa pia salamu na utasamaha ulio do muda ramdangiani ekare njia ramba kalima Latum jibiani, obange na mlale khaunono mjuhwe akhairi, isha Allah. Sejama pia, salamu alaikum.